Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Baba mpenzi wa nafsi zetu, Mungu wa Nabii Branham, jinsi tunavyokushukuru kwa yote unayotutendea. Mungu asante kwa kutuita kwenye ujumbe wa saa na kututambulisha kwamba sisi ni bibi harusi. Kwanza ukajitambulisha mwenyewe kwetu, tukakujua we Mungu wa pekee na wa kweli, na tukajua mjumbe uliyemtuma, na ukatujulisha sisi ni nani. Tunakushukuru sana sana sana, hatujui tushukuru namna gani. Basi tunajitoa maisha yetu kwa ajili ya ujumbe huu kuonyesha shukrani. Baba, pokea sifa zote, pokea shukrani zetu zote, pokea sifa na sadaka ya shukrani ya midomo yetu inayoliungama jina lako. Yatakase maisha haya yaliyojitolea kwa ajili ya ujumbe huu hapa na kwingineko kote ambako bibi harusi wako yupo kukuabudu wewe na kutumikia. Naomba uwabariki, siwaache wala usiwapungukie. Wabariki na ndugu zetu wote wanaopenda kusikiza jumbe hizi zinazotokea hapa, wakiamini kwamba kipo hiki kidogo ulichonipea ni baraka pia kwao, kwa kuwa umesema huduma tano ni za dunia nzima, bali karama tisa ni za kanisa la mahali. Ukutupea hizi huduma kwamba tukae nazo mahali pamoja, ulitupea kwamba zitazunguka zikimhudumia bibi harusi, zikimwakilisha William Marion Branham, kwa sababu hazina ujumbe wao wenyewe ila ujumbe wa Nabii Branham, ujumbe wa mtu mmoja. Baba, tunakushukuru ni asubuhi hii uliotujalia neema kuja ibadani. Tunaomba utuzungumzie kiajabu na ututendee maajabu yako. Palipo ya kimbinguni yatatendeka. Na nabii akasema huwezi kukaa kwenye upepo usipate upepo, usitikiswe. Huwezi kukaa kwenye moto usipate joto. Na huwezi kaingia kwenye maji usiloe. Tusaidie. Tunahitaji uwepo wako kama tu ulivyotubariki kwa ibada iliyotangulia ya sifa, tubariki na kwa ibada ya neno. Na mwishoni mwa ibada hii upokee sifa na shukrani na utukufu kurudie wewe peke yako. Furaha yetu ni kuona wewe unatukuzwa katikati yetu, unainuliwa katikati yetu, na unawajaza watoto wako Roho Mtakatifu, nao wanakushangilia na kukupigia shangwe na yoe na haleluya nyingi. Na utukuzwe Mungu wetu wa milele. Sisi ni viumbe ulivyotuumba, viumbe vya ibada. Sisi ni vyombo vya ibada. Jalia tusizuilie chochote ulichokiweka ndani yetu kwa ajili yako. Acha tutoe vyote tulivyo navyo kwa ajili ya utukufu na heshima jina la Yesu Kristo. Tusaidie Mungu wetu. Baba, tembelea watoto wako asubuhi hii ya leo na mchana huu, wakati neno lako linapopita kupitia kinywa cha mtumishi wako, kwamba nitarudia tu yale uliyokwisha kunena tayari kwa mjumbe. Utanipa uvuvio ule ule na roho yule ule na nguzo ya moto ile ile na ishara na maajabu yale yale. Bwana, atenda kwa utukufu wako mfalme. Tunajiachilia kwako tukiomba kwamba wewe utashughulikia shida zetu. Chini ya mikono iliyoinuliwa juu kuna haja kwenye maisha hayo, kwenye mioyo hiyo, nawe unazijua zote. Hata mawazo yanayopita ndani mwao unayafahamu yote. Ni wewe yule jana leo na hata milele. Kama ulivyokuwa kwa Branham kipambanua mawazo na makusudi ya moyo, uko kutenda hivyo kupitia huduma tano, kupitia kuhubiriwa kwa neno ukipambanua mawazo na makusudi ya moyo. Wewe ni Mungu. Neno lako lijepesi kuweza kutenganisha hata mafuta yaliyo kwenye mifupa na kupambanua mawazo yaliyo katika nia zetu. Baba, pambanua yote na uzungumze maisha yetu na utupe majibu ya maswali yetu, na tupate kujibiwa na furaha itaongezeka ndani yetu, kwa kuwa ulisema ombeni katika jina langu na mtapata na furaha yenu iwe timilifu.
Jalia kwamba tutapata tuliyoomba na furaha yetu iwe timilifu. Tunakushukuru kwa yote umetenda, tuliyokuomba ukatenda. Na daima siku zote umetusikiza na kutujibu, na asubuhi ya leo ukatujibu kwa ibada hii. Zungumza na watu wako kupitia ujumbe huu nilionao asubuhi ya leo, ya kwamba we utanena katika njia ya ajabu sana, hivi kwamba utawasogeza watoto wako katika ufalme wako na kuwaingiza kabisa ndani ya ufalme wa Mungu, na waogelee kabisa na kujisikia vizuri, na shida zao zitatuliwe katika jina la Yesu Kristo. Naombea walioko hapa na walioko katika mtandao kwenye YouTube na popote utakaposikiza sauti hii, naomba iwe ni sauti yako, kwa kuwa nitairudia tu ile ile. Kwa neema yako naomba kwa neema unifunike, kwa sababu sina uwezo wa kufanya chochote isipokuwa unisaidie. Nataraji unisaidie. Nami niko hapa nikitaraji utakuwa pamoja nami katika unyonge wangu na udogo wangu na udhaifu wangu. Ndipo unahitaji chombo kidhaifu kabisa, mwenye nguvu ukitumie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tubariki tunaposoma neno lako. Amen. Na kusanyiko liseme amina. Basi tuende Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Mwanzo 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni. Samahani, rudie kusoma ya tatu nisome vizuri. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu na kijana Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova ile, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Tuende kitabu kingine, Wafalme wa Kwanza sura 17. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza, mstari wa 10 hadi 13. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 hadi 13. Basi akaondoka, ni Elia huyu. Basi akaondoka kaenda Salapta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Elia akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema. Samahani. Jina Bwana barikiwe sana. 13. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Tumalizie Marko 12. Marko 12 mstari wa 41. Marko 12 mstari wa 41. Na akaketi kuelekea sanduku la hazina. Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti mbili, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapenzi. Oh Yesu, Mungu naubariki sana. Kabla hatujaanza ujumbe huu, kuna binti yetu fulani aliyetoka Mpwapwa kwa dada mpendwa tunayeabudu naye. Binti alikuwa bado hajajua ujumbe au hajaamini ujumbe, na alikuwa alishaolewa na ana shida katika maisha yake, na ilikuwa ni vigumu sana kuwepo mpaka leo hii, kwa sababu katika familia hiyo wanaugua na kufa. Na hata amekuja hapa, ilikuwa ni miongoni mwa hao ambao walikuwa wanaumwa wote, wengine wamekufa, lakini Mungu amemshikilia kwa imani ya mama yake.
alikuja hapa tukamwombea, ilikuwa siku gani? Juzi. Simama popote ulipo binti. Amen. Yule pale binti Sharoni, kama sijakosea, ametoka Mpwapwa na amesema yuko tayari kumpokea Bwana awe ni Bwana mwokozi wa maisha yake. Amina. Na abatizwe kabisa, amejisikia kufanya hivyo. Barikiwe dada, na ameombewa na ameponywa. Saili ilikuwa hata kutembea ni shida kabisa, na hali yake haikuwa nzuri. Na ndugu Jacob mchungaji kutoka Mpapa alinipigia kwamba dada huyu atamleta mwanae hapa au binti yake hapa, na tunashukuru kwamba Mungu amesikia maombi na ameiona imani, kwamba mtu anatoka kijiji huko cha mbali apande gari aje tu kwa ajili ya kuombewa. Maana ugonjwa aliokuwa nao si wa hospitali, anaumwa moyo si moyo, si unafanyeje, kuinuka hawezi, wanakipima hospitali hawakuti chochote, na wenzake kwenye familia yao wanaumwa hivyo wanaondoka huko alikoolewa, wanaondoka hivyo alikuwa huku mwenzake huku nyuma mpaka ameondoka wakiumwa ugonjwa huo huo, na inaonekana kuna mtu ana kitu fulani hapo katika familia kwa ajili ya mali ambacho sio kizuri. Ameshaona kinadhuru familia. Sasa naye ni mmoja hapo. Sasa mama wa binti huyo ni mwaminio. Akamchukua binti yake akakaa naye. Na akaona njia pekee ampeleke kwa wapendwa wanaoamini ujumbe huu wa muombe. Ndio maana kaja naye hapa. Na dada aliniaga, yeye alishaondoka kamwacha mtoto wake, na Mungu ametenda maajabu. Juzi alikuwa anampigia anasema, unaongea, uko mzima, unakula, maana atakula ilikuwa ni shida. Asa mama, nimeshapona, niko vizuri, jana nikanae sebleni, nikaongea naye vya kutosha, na yuko vizuri. Na amepona kabisa, na mewaka anampigia anasema, hey, umepona huko, huko sio kwa kawaida huko. Umepona huko sio kwa kawaida. Hey, lakini kweli huko sio kwa kawaida. Yupo Mungu wa Branham. Ye anafanyaga ambayo hata wachai wanainua nini? Mikono. Asa, hiyo sio ya kawaida. Mimi nikwambia, ukiwa umeamini ujumbe huu bado una shida za kusumbua na uchawi, rudi kaamini vizuri tena. Hatunaga hofu na wachawi, wala hatuwazii wachawi, wala hiyo sio jambo letu la kuwazia. Yaani sisi wachawi ndio watuwazie. Akikaa nafuaza, hii kitu nafanyeje? Yeye ndio anahangaika. Sisi tusihangaike. Unaanza kuwaza hivi, ni hame hii nyumba nisihame? Hujaamini bado. Kuna vitu hujaweka sawa. Ukiamini sawa sawa, wewe humhami mchawi. Mchawi ndio anatakiwa kuhame. Soma hata kwa Biblia, wachawi ndio waliokuwa wanakimbia mitume. Na wanasema tuombe kwa Mungu. Si nani wanasalimisha na vitu vyao. Lakini leo unashangaa ati mtu ni mwaminio anaogopa uchawi. Uchawi kwa mwaminio ni kitu kidogo sana. Hizo ni nguvu chafu kwanza. Kwanza ni nguvu chafu. Zinatenda kazi katika ulimwengu mchafu na wa giza. Na wewe uko kwenye nuru. Sasa unaogopa kitu kiko kwenye giza. Wewe unamkimbia mchawi, nuru itakimbia giza. Giza ndio linakimbia nuru. Kwa hiyo hebu mjue message tulionayo. Yaani hata nyumba unaona ikupangika watu wanaikimbia. Wewe ingia. Sema hii nyumba ni shingapi? Tena utapata kwa bei ndogo. Shingapi watasema? Ingia humo, bandika picha za nabii, weka maombi, kaa hapo, weka sauti ya nabii. Umemaliza. Pepo zote, majini yote, shwa. Yaani hivi hamjajua, sisi ni makonkodi. Yani lazima shetani ayonyoshe mikono, atuhare kwamba hawa watu sio, na kweli sisi sio. Unaambiwa kule ziwani au baharini kuna kasamaki fulani kanaitwa korokoro. Kamekaa kama helikopta. Kana mfupa moja hapa juu umechongoka hivi.
Hey, sasa kambari akosea kamezi yako. anatemaga mwenyewe. Hakuna samaki anakala kale ka jamaa. Kakisha ingia kanatuna. Kakichoma anatema. Yaani kwamba hii sio. Sasa sisi ndio tuna hiyo. Shetani akijaribu kufanya mara hii sio inamchoma. Message si ya kawaida. Wachawi wafike mahali wakwambie wewe ni mkubwa. Nawaambie ndio mimi ni mkubwa. Kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko yeye aliye kwenu huko. Mungu abariki sana. Okay. Ni kwa tunatoa ushuhuda huo. Na mashemasi mtamwona yule binti akiwa tayari kubatizwa, basi akabatizwe. Naimwambia kuwa na Yesu ndani. Afu rudi mazingira yale yale. Afu taona kitakachotokea. Mungu ni mkuu. Mungu haibikagi kwenye ujumbe. Okay. Bwana Yesu abariki. Tutaweza kuanza ujumbe wetu sasa. Kabla sijasema chochote, hata kichwa cha somo sijakisema, nitakisema baadaye. Nataka niwe na ushuhuda wa maisha ya ndugu John Shariti. Nafikiri mtumesikia ushuhuda mbalimbali kidogo kidogo, lakini leo nataka tuingie kwa ndani zaidi kujua historia ya maisha ya ndugu yetu John B. Shariti kutoka Phoenix, Arizona. Na B amemwelezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio story ya mtu kubuni huko na kule, bali ni nabii kwa ujumbe huu. Nabii akinena hadithi ya maisha ya mtu fulani na kadhalika na chochote, kwetu sisi ni neno la Mungu. Basi nitaanza kwenye ujumbe wa faith without works is dead. Imani bila matendo imekufa. Ni wa mwaka 50 mwezi wa 8 tarehe 22. Tunaanzia aya ya 8. Kama unao utausoma nyumbani kwa Kiingereza, nafikiri haujafasiriwa bado. Sitaji somo, nataja ujumbe. Sijataja somo bado. Nataja kichwa cha ujumbe nao taka kunukuu. Bwana tujalie sana. Faith without works is dead. Imani bila matendo imekufa. Kwenye ujumbe huo naanza kusoma. One time, wakati mmoja, I thought it wasn't right to receive a present someone give you. Niliwazia kwamba haikuwa vizuri kupokea zawadi uliopewa na mtu fulani. Brother Shariti, a man corrected me on that. Ndugu Shariti aliniletea hiyo. Brother Shariti, ndugu Shariti, a man, mtu, corrected me on that. Mtu fulani alimpa ndugu Shariti. Corrected. Mtu fulani alimsaisha. Alinisaisha. Okay. Alimsaisha nabii. Okay. Amina. Brother Shariti, a man corrected me on that. Mtu fulani alinisaisha. Kwenye hilo. He said. Akasema. Brother Branham. Ndugu Branham. I hate to correct you on anything. Nachukia kukusaisha kwa jambo lolote. Niweke vizuri mielewe. Huyu John Shariti ndio mtu mwenyewe aliyekuwa anamwambia Branham kwamba nachukia. Nachukia kukusaisha. Ndio alikuwa anamsaisha. Nabii alikuwa hajisikii kupokea kitu mtu akimpa. Kwa sababu ni mhudumu, kwa sababu ni nabii. Mtu anampa kitu fulani, zawadi fulani au sadaka fulani au matoleo yoyote, nabii alikuwa anakataa. Sasa John Shariti akaona ngoja tumsaidie mtumishi wa Mungu asikatae. Bwana tujalie sana. He said, Brother Branham. Akasema, ndugu Branham. I hate to correct you on anything. Nachukia kukusaisha kwa jambo lolote lile. But he said. Lakini akasema. You are mistaken there. Lakini hapo umekosea. He said. Akasema. You have caused those people by not receiving their presence. Ume,
wamewakosea hao watu kwa kutopokea zawadi zao. You cause them to lose their reward. Umewafanya wakose kupokea thawabu zao. Unapokataa mtumishi wa Mungu kupokea kile watoto wa Mungu wanakupa au kile watu wanakupa, unawazulia wasipokee thawabu. Unawakosesha wasipokee thawabu. Kwa sababu anayetoa, heri anayetoa kuliko anayepokea. Sasa wanataka watoe ili wabarikiwe. Unakataa. Unapokataa unawazulia wasipokee thawabu. Bwana tujalie sana. Akasema ndugu John Shati alikuwa anamwambia Nabii Brown, naomba usikatae. Huu unapokea, kwa sababu unapofanya hivyo unasababishia watu wakose kupokea thawabu. He said, akasema, it is more blessed to give than it is to receive. Ni baraka zaidi kupokea kuliko kutoa. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Then he told me of his story. Ndipo huyo John Sharpe akamwambia nabii kuhusu mtoto wake. His story. Ndipo huyo John Sharpe akamweleza nabii kuhusu hadithi yake. I just believe I will tell you this right now. Nabii anasema sasa naamini kwamba nitawaambia hii sasa hivi. It is just comes on my mind. Kwamba jambo hili limetokea mawazoni mwangu. For a moment. Kwa muda mchache. John B. Charity from Phoenix, Arizona. Huyu John Charity kutoka Arizona. One of the business managers of the campaign. Ambaye ni mmoja wa mameneja wa campaign. Many of you have met him. Wengi wenu mmekutana. No doubt. Bila shaka wengi wenu mmekutana naye. Bwana Yesu tujalie sana. Hebu naruka hiyo na okoa muda. And so brother John Charity, na ndiposa huyu John Charity, he was born kind of a fellow that didn't have very much of the world's goods. Alizaliwa ni mtu asiyekuwa na mali mengi ya dunia hii. His father was a very poor man. Baba yake alikuwa ni mtu maskini. And he was very rowdy. Na alikuwa mwenye vurugu sana. Amen. And he left his mother. Na akamwacha mama yake. And John Charity, na huyu John Charity, yani baba alifariki akamwacha mama. Baba yake John Charity alifariki mapema akamwacha mjane mama yake John Charity. Okay, and John Charity, na huyu John Charity, about 15 years ago, kama miaka 15 iliyopita, was selling apples at the nickel a piece out into the front of him like this. Alikuwa anauza matofaa at a nickel a piece kwa senti ngapi? Kwa kila nini tofaa moja. In front of him like this. In Louis Missouri. Katika mji unaoitwa Missouri. Apples akachia. On a little bee, couldn't have a cut to take his mother. Hakuwa na uwezo wa kumtunza mama yake. Hakuwa na kitu kati kama mkokoteni au kitu cha kumwendesha au cha kumweka, kwa sababu mama yake pingai kwa mzee namna hiyo. Hakuwa na kitu cha kumsaidia mama yake. And he had an impediment of speech. Na alikuwa sio alikuwa na shida ya kuongea. Alikuwa na tatizo la kuongea. Kama kigugumizi. Aha. He couldn't talk at all. Alikuwa hawezi kuzungumza kabisa. If you go to talking, basi kama mnaenda ili muongee, just stand he try again. Anasimama tu na anajaribu tena. And like if he was going to say good evening,
Na kama vile angetaka kusema habari za jioni, he would say, yeye angesema go angesema haba, yani wait a while and say go. Ingechukua muda mpaka aseme tena go. Mm-hmm. And that is about the way he would try to get it. Na ndio njia ambayo yeye angeweza kuongea. Off bad. Ilikuwa ni hali mbaya. Well, but he began to seek the Lord. Lakini hata hivyo akaanza kumtafuta Bwana. When he was a boy. Wakati alipokuwa kijana. And all the boys was running out to different places with young ladies. Na vijana wengine walikuwa nakimbia huko na huko na mabinti. He said, Lord, John Shart akasema, Bwana, I am going to trust you. Naenda kukutumainia wewe. I will be out trying to talk to the young ladies. Ningekuwa jambo baya kuongea na mabinti. But I want to be married and have children. Lakini ningetaka nioe niwe na watoto. And I'm going to serve you. Nami naenda kukutumikia wewe. And you give me a wife. Naomba unipe mke. And he committed it to the Lord. Naye akalikabidhi hilo jambo kwa Bwana. Age of about 25. Wakati huo ana umri wa kama miaka 25. If he could have passed every woman by in the world, basi kama angempita mwanamke yote duniani, he couldn't have a better one than what he has got. Asingeona mzuri kuliko yule aliye naye. God give him a lovely little Spaniard. Mungu akampa mwanamke mdogo mzuri. Spaniard. Wa Kihispania. But one great thing he loved children so well. Lakini jambo moja kuu sana alipenda watoto. Sana. Amen. She was barren. Huyu mwanamke alikuwa tasa. He was married for many years. He was married for many years. Alikuwa ameolewa miaka mingi iliyopita. Wali, yani kwa lugha nyingine, walioana miaka mingi, yani waliishi muda mwingi kabisa baada ya kuoana. 6, 7, 8, 10 years, no children. Miaka 6, 7, 8, 9, 10, hawana mtoto. Wazia, umeishi kwa uaminifu na Mungu kabisa tangu ujanani, hukujichafua, ukakabidhi jambo hilo kwa Bwana, na Mungu akakupa dada mzuri na unapenda watoto sana, afu na nyimo watoto. Si mwaka moja, miwili, mitatu, minne, hadi 10. Bwana tujalie sana. Tuko pamoja? Naomba tu mnisikie, itawasaidia. Mnisikie tu. Hii ni lugha ngeni, kwa hiyo hata sifanye haraka, nasoma tu polepole. Na huenda sitamke maneno mengine vizuri, ila naielewa. Bwana tujalie sana. He cut concrete on the street. Alikuwa anapasua zege barabarani huko. 25 cents an hour to make a living. Senti 25 kwa ajili ya kwa saa moja. Kwa saa moja kupata riziki. And they had saved their money. Na waliweza kutunza hizo hela zao. Ndugu anagonga zege. Kwa kaseti kanakopatikana, kuna kasemu wanatumia kwa ajili ya riziki yao na kasemu wanatunza. Bwana atujalie sana. Na Mungu akinijalia wakati mmoja atakuja na wafundishe jinsi ya kuweka akiba kwa maisha yako ili ufanikiwe maisha ya kawaida tu, jinsi ya kuweka akiba. Sasa hao walikuwa wanaweka akiba, wanatumia na sehemu nyingine wanaweka. Bwana atujalie sana. Anasema, and they bought a little 3-room house.
Nao wakanunua nyumba ndogo ya room 3. Yeah, vyumba vitatu. I think it cost about $1,500. Nabia nasema nadhani iligharimu kama dola 10. 1,500. Back in the time of the depression. Wakati ule wa dhiki kuu. Wakati ambapo uchumi umeshuka. Hali yao ni mbaya kabisa. And they would pay. Nao wangelipa. And they had paid. Hali yao ya uchumi haikuwa nzuri. Na nyumba ilikuwa inauzwa dola 1,500. Nao kwa sababu uchumi uko chini kabisa, ilikuwa iliwabidi kulipa na kulipa na kulipa ili waje wafikishe hizo 1,500. Kwa sababu kipato ni kidogo. Kwa hiyo ilimchukua muda sana kukamilisha malipo ya hiyo nyumba ya vyumba vitatu. Bwana tujalie sana. Tuko pamoja. Mungu asingesimulia habari hii kwa nabii bila sababu. Amen. Hii ina maana fulani. Ni maisha ya mtu fulani yanazungumzwa. Na Mungu yuko kutusaidia. Amen. Hakuna habari yoko Biblia isiyo na maana. Amen. Mungu anapoandika maisha ya Ibrahimu, anafuatia tu maisha ya Ibrahimu, manake ana kitu fulani ndani yake. Bwana tujalie sana. Naona Adamu, Biblia ukisoma unaona na Adamu akampata Habiri, tena kutoka Habiri unampata Seti na kadhalika, na pale ametajwa na Kaini japo hakuwa mtoto wa Adamu na kadhalika, na ngawa katajwa Seti akamzaa Enosh akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Metuthera na kadhalika. Sasa unaweza kadhani kuna wengine walikuwa hawazaliwi. Afu mbele nafuatilia tu Kaini na Habiri paka wanafikia kuwa watu wazima, kana kwamba Adamu huko alishastopisha uzazi, ni hao tu watoto wawili. Inawafuatilia kwa sababu wana vitu fulani ambavyo Mungu anataka tuangazie. Amen. Tuone vimebeba siri fulani. Amen. Kwa hiyo Bwana Yesu tujalie sana. Maisha ya watu kwa Biblia yaliyotajwa sio kwamba hakukua na watu wengine. Mungu amechukua mtu fulani, kuna kitu Mungu anataka atuambie kupitia huyo mtu. Ndivyo ilivyo na habari hizi. Waliofanikiwa kwenye mbio huenda wakawa wengi, lakini nabii akamchukua John Shariti ili atuambie, na akaanza kushuhudia haya mimbarani na anaeleza nani nabii wa kizazi, na anachukua haya manake anajua hii kitu ndani yake kuna nini. Amen. Amina. Bwana tujalie sana. Mungu hapotezi muda wake kunena vitu visivyo na maana. Na ndio maana nabii kwa roho akatuambia hivi, mtu akitoa unabii juu ya mpira nani atashinda, hiyo sio ya Mungu. Akitoa unabii juu ya rais nani atashinda kwa serikali kwa uchaguzi unaofuata, hiyo sio Mungu. Kwa sababu vina faida kwenye ufalme wa Mungu hivyo vitu. Mungu anaga vitu vya hivyo. Kisikia natabiri fulani atakuwa fulani, inasaidia nini kwenye ufalme wa Mungu? Havina hata maana. Mungu anashughulikiaje vitu ambavyo havina faida kwenye ufalme wake? Ukiona nena kitu kina maslahi kwenye ufalme wake. Bwana tujalie sana. Sasa narudi hapa, maisha ya John Shariti. Sijataja kichwa cha ujumbe bado. Amen. Mungu abariki sana. Naomba mtu mnisikie vizuri. Jina la Bwana barikiwe sana. And they had paid. Nao walikuwa wamelipa na kulipa na kulipa. And starved and paid until they paid all of it off. Na wakajifunga, wakalipa mpaka wakalipa deni lote. Jina la Bwana barikiwe sana. Wewe umepambana kununua nyumba hivyo, utaifurahia jinsi gani hiyo nyumba? But just about the time they got it all paid off. Lakini wakati walipokuwa wamefaulu kulipa deni lote. Na ule ule walipofaulu kulipa deni lote, they had a revival in Phoenix. Kulikuwa na wakawa na ufufuo kule nani Phoenix. Ambao leo anaita uamsho kule Phoenix. And there was a man by the name of Dr. Satun.
Saturn. Na kulikuwa na mtu kwa jina Dr. Saturn. Dr. Saturn. Don't know whether you know him or not. Nabia nasema sijui kama mnamjua huyo mtu au he was by birth a Canadian. Huyu mtu kwa utaifa alikuwa ni mtu wa kutoka Canada. A full gospel preacher. Alikuwa ni mhubiri wa injili yote. Come down there to Phoenix. Akawa ameshuka akaja Phoenix. And he was staying in a tourist camp. Naye alikuwa nakaa katika kambi ya kitalii. And the Lord appeared to Brother Charity one night. Na Bwana akamtokea ndugu Charity usiku mmoja. In a dream. Katika ndoto. He said to him. Bwana akamwambia John Charity. Take your silverware and your clothes and your wife. Chukua vyombo. Vyombo vyako vya and your clothes na nguo zako and your wife na mkeo and leave your home na uache nyumba yako and turn that over to this brother Saturn na umpe hii nyumba hiyo nyumba kwa bwana huyo mhubiri huyo Saturn. Think of it. Nabii anasema think of it. Nabii anasema wazia hilo. After about 10 years of hard labor. Baada miaka 10 ya kazi ngumu. Ya kusota. In the depression. Katika wakati ule wa anguko la uchumi. Saving and serving. Ukiwa yani umejifunga na huku yani umejiweka akiba na kupambana. And the Lord told him to turn that place over to Dr. Saturn. Na Bwana anamwambia mpe hiyo nyumba Bwana Saturn, which was a well known minister, ambaye alikuwa ni mhudumu aliyekuwa anajulikana. Brother Shati said, Bwana Shati akasema, all right Lord, akasema vyema Bwana. Went to his little companion, akaenda kwa mwenza wake mdogo. Said honey, akawaambia mpenzi, the Lord has spoke to me, Bwana amenenea, and told me to turn our home over. Amenenea akaniambia nitoe hii nyumba, just to take our silverware and our clothes, tuchukue vyombo vyetu na nguo zetu, and turn the home over to Dr. Saturn, na tumpe hii nyumba Bwana Saturn. When he went and told her, alipoenda kumwambia, she said, huyu mwanamke akasema, all right dear, vyema bwana, vyema mpenzi. She believed in her husband. Huyu mwanamke alimwamini mmewe. Said, akasema, if the Lord said for you to do that, basi kama Bwana amekunenea wewe tufanye hivyo. God has got something else for us to do. Mungu ana jambo jingine kwetu sisi la kufanya. Huyo ni dada huyo. Nabii anasema Mungu humpa mtu wa aina yake. Amen. Bwana Yesu atujalie sana. Kwa sababu wakati nao alikabidhi hilo jambo kwa Bwana. Na Mungu akampa dada mzuri. Bwana tujalie sana. Amen. Tuende tu wapenzi. So, kwa hiyo he turned all he had now. Basi akatoa vyote alivyokuwa navyo. And he didn't have no place to take his wife that night. Na hakuwa na mahali pa kumpeleka mke wake usiku huo. Walikabidhi nyumba usiku. Yaani kama ni jioni afu usiku sasa wajua talala wapi. Sasa Mungu amemwambia tu uhame. Hajamwambia uende wapi. Kabidhi nyumba kisha hama. Unaona? Kwa sababu mengi hayawezi kuandikwa hapa, lakini alikabidhi na waliandikiana kana kwamba wameuzi ana ili familia nyuma isije kaja kamnyang'anya huyu mchungaji kaleta shida. Mungu alimwambia kabidhi, alimuonyesha jinsi ya kukabidhi. Kabidhi namna hii.
kwa vigezo kabisa vya maandishi na vya kisheria kabisa. Na mchungaji alijaribu kugoma kwa mtugu. Akasema Mungu ndiye ameniambia mimi nikupe wewe. Yeye ameniambia hivyo. Na alikuwa mwaminifu John Shariti. Tangu ujanani wazia katika kuoa kwake, katika kumtumikia Bwana, na hapa kwenye umaskini wake akigonga nzegi na hali ni mbaya, lakini akiwekeza akiba ndogo ndogo, ndani ya miaka karibuni 10 kaja kapata nyumba. Alafu hako ka nyumba ndio anataka furaha pumzee. Ndio Mungu amwambia mpe mchungaji. Mpe huyu mhudumu. Mpe mhudumu huyu. Na mhudumu alikuwa mgeni sehemu hiyo na hakuwa pa kutua, alikuwa yuko kwenye kambi ya nini? Ya utalii. Kwa mhudumu anahubiri lakini hana makao. Kwa na Mungu akaona ampe mhudumu wake na akampa kupitia mtu maskini. Si kwamba hapo eneo hakukuwa na matajiri, walikuwepo ambao pengine Mungu angewagusa tu watoe ziada zao na mchungaji aketi. Lakini Mungu akamtafuta mtu ambaye yeye mpate hiyo nyumba kwa shida na ni maskini na ana dhiki za kutosha, lakini ni mwaminifu, ndiye akaandaa nyumba kwa miaka 15 kihifadhi nyumba ya mchungaji. Yaani anajua ni nyumba yake, anavyosave hivyo anunue nyumba yake, kumbe anamnunulia mchungaji nyumba. Amemaliza tu kununua kwa shida. Anaambia na Mungu, toa hiyo nyumba. Bwana tujalie sana. Amen. Mnanipata wapenzi? Mungu nawabariki sana. Amen. Na mke wake akasema, Bwana mkunenea, haina shida. Naye akaitoa. And he didn't have no place to take his wife and that night. Na hakuwa na mahali pa kumpeleka mke wake usiku huo. And they found the tourist camp that cost 75 cents. Na wakapata ile kambi ya kitalii ambayo ina gharimu senti 75. Alienda kupanga. Wewe una nyumba umeipata kwa msoto, alafu unampa mchungaji, afu huna kwa kupeleka mke wako na tuvyombo twako. Unaenda kupanga kwenye kambi ya kitalii na ulipe kodi. Kwa maisha yako hayo magumu ulipe kodi. Napata senti 23 umeona pale, lakini hapa nalipa kodi 75, senti 75. Na nyumba alikuwa nayo. Nitaonyeshi maisha ya mtu huyu, alafu taona kwenye ujumbe ni nini Mungu anatuzungumzia. Na kwa nini amemelezea huyu? Na anaeleza haya yote kwa ajili ya nini? Aha. Twende ndugu, twende ndugu yangu na dada yangu usikie na ndugu usikie. Aha. Anasema samani. And making 25 cents an hour cutting concrete on the street. Naye akifanya kazi ya kupasua kokoto kwa zege kwa senti 25 kwa saa. Na analipa, na nabii anaeleza hivyo, na analipa 75 kodi. Senti 75. That is right. Hiyo ni sawa. Working daily for dash. Akifanya kazi kwa siku kwa. He is a great big man. John Shart is a great big man. Huyu John Shart ni mtu ambaye ana maumbile makubwa. Weighs about 225 pounds. Akiwa na ratili 220 kama kilo 105. Mtu mkubwa. And about a week later, lakini baada ya wiki moja, some rich lad told him that she would move some of her things back in her garage. Kijana fulani lad mwanamke. Aha. Tajiri mmoja mwanamke akamwambia ahamishe vitu vyake avipeleke kwenye garage. If he wanted to live in her garage. Kama anaridhia kuishi katika gereji yake ya huyo mwanamke. Up towards came back mountain. Ni sehemu inayoitwa hapo came back mountain. Mlima wa came back. You know where this place is?
Nabii anauliza, anawauliza, you know where the place is, this place is. Mnajua mahali hapa palipo. Kind of a big old aristocratical part of the country there. Ni sehemu ya kale. Ni sehemu ya kale ya nchi hapo. Said, if you would keep my yard trimmed off a evening, kama utatunza hii eneo langu, kufanya usafi, kufanya usafi. Amen. Yani huyo mwanamke alimwambia John Sharti, kijana, nina jengo hapa la garage. Mama alikuwa alishakufa, huyo mama alikuwa mjane. Na ni tajiri milionea, huyo mama alikuwa milionea. Na bea nita multi-millionaire. Kwa milionea sana. Sasa yeye alishabaki bibi kizee yuko pale. Na akaona huyo John Shaita anahangaika, ameipanga tu hapo kwenye kambi ya utalii. Sasa akaja akamwambia, kijana, ukitaka garage hii hapa, njoo pangue vyuma, usafishe, uone unaweza kukaa wapi. Mimi utakuna nifanyia usafi hapa. Wewe unanifanyia usafi, unakatakata nyasi na majani, unaweka sawa, unafagia, unaweke mahali pawe vizuri. Hiyo ndio mshahara, ndio kodi zamani. Hiyo ndio kodi. Twende mbele taona. If you will keep my yard trimmed and on of every of evening when you come in. Kama utatunza, yani kila unavorudi jioni, yeah, utatunza mahali hapa pae, yani pae safi. And keep the grasses watered. Na mwagilia maji nyasi zangu, nyasi au nyasi, and so forth. Na kadhalika. Said, you can live in my garage free. Ungeweza kuishi katika eneo langu la garage bure. Wewe fanya usafi tu. Hiyo ndio kodi. Mungu anajua kuwabeba watoto wake. Ajua hizi seti 75 zitamsumbua. Hizi zitamgarimu. Sasa ni nyumba yake nimeshachukua nikampa mtumishi wangu. Huyu ngoja nimsaidie. Akatumia mama mshawishi kwamba wewe kijana njoo hapa, chukua chumba kimoja hapo. Kodi, wewe safisha hapa ndio kodi. Tena kila jioni ukirudi kazini ndio nifanye usafi hapo. Okay. Shatoka kwenye zege. He moved up there without one thing. Ali hama, akarudi katika ile eneo. Akiwa hana kitu, yani vitu vyombo vyake wenyewe ni tudogo. Hana kitu. He got some boxes. Alikuwa na masanduku. Got him springs and laid on the floor. Springs. Akaweka maboksi na akaweka maspring hapo chini kwenye sakafu. Got him a mattress. Akaleta godoro lake. Put on. Akaweka juu ya. Him and his wife slept there. Yeye na mke wake akalala humo. Brother Satun said. Yule mchungaji. Satun akasema. Akasema. John Sharti. Akamwambia John Sharti, I don't see. Yani kwa haridhi pewa nyumba afu mwenye nyumba aanze kuhangaika. Mchungaji anasema, yani sihitaji namna hiyo. Naona? He said, akasema, the Lord had said for me to do that. John Shati akasema, ni Bwana aliyeniambia nifanye hivyo. That is all right. Hiyo ni sawa. And he went on. Na kaendelea. And he was that way about a year. Na aliendelea hivyo kwa kadri ya mwaka mmoja. Lived a good Christian life. Akiishi maisha mazuri ya Kikristo. Pamoja na hali hiyo, Ukristo ulibaki pale. Upepo uvume usivume, jua liwake lisiwake, inyeshe isinyeshe, maisha yako pale. Sasa wengine ikinyesha hawaonekani kanisani, hawai wa Kristo tena. Hai kwa ukame au jua likiwaka haonekani tena. Wanataka tu wakati jua hali tuwe wa Kristo muda wote. Huyu jamali dumu kuwa Mkristo. Sikiliza. And finally, na hatimaye, the lady that he lived with, yule binti aliyeshi, yule bibi kizee ambaye aliishi naye. Amen. Ambaye amewakaribisha kwenye garage.
was a multimillionaire woman. Alikuwa ni mtu mwenye ni millionaire. Hey. And she wore, and she seen his honesty. Aliona uaminifu wa huyu John Sharti. He was a Christian. Kwamba huyu John Sharti ni Mkristo kweli kweli. Just like Daniel down in Babylon. Kama tu alivyokuwa Daniel kule Babeli. Huyu mama akaona kijana kirudi akifanya kazi pale usafi Biblia. Akienda wakati mwingine kutabiku kwa maombi. Kimpitia nyumbani akuta yuko na Bwana. Huyu alikuwa anamuita mtu wa Mungu. Wewe mtu wa Mungu. Amina. Bibi kizee alikuwa anamuita John Shati. Wewe mtu wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Amen. Mnampenda? Amen. She went up to him one day. Huyu bibi kizee akamfuata John Sharti siku moja. She said, akasema, John, akasema Yohane. She said, you know what? Unajua kuhusu, unajua nini? You know what? Unajua nini? The Lord spoke to me last night in a dream. Huyu bibi kizee akamwambia, Bwana amenenea katika ndoto usiku uliopita. Uliopita. And he told me that I shall loan you. Kwamba nitakukopesha $10,000 to go in business. Nikupe dola 10,000 uende kwenye biashara. We mtu wa Mungu, we Joni, unajua nini? Mungu akanitokea akaniambia nikupe, nikukopeshe dola 10,000 ukafanye biashara. Yaani Mungu alitoa na ushauri hizo hela. Amen. Zifanye nini? Sio zikagonge zege tena. Sio nunua mashine endelea kugonga zege. Bwana tujalie sana. Sikiliza. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Why? Kwa nini? He said, akasema, he couldn't talk. Yaani John Sharti hakuweza kuongea. Akasema, yaani alibaka na shanga. He said, akasema, lady, mwanamke, amen, I can't even talk. John Sharti anamwambia, siwezi hata kuongea. I will never make a businessman. Siwezi kuwa mfanya biashara. Sitafaulu kuwa mfanya biashara. Yani, si, kwa lugha nyingine, yani siwezi kufanya biashara. Sina hiyo. She said, huyu mwanamke, but the Lord told me to do it. Huyu mwanamke akasema, lakini Bwana aliniambia ufanye hivyo. And here is the check. Na hapa mkononi nakabidhi hundi. He said, well, I can't take it. John Sharti akasema, vyema, siwezi nikaichukua. See? Unaona? Said, I don't want $10,000 laying on my, oh no. Sitaki dola 10,000 niwe nazo. Oh no. La. Akacheka. Amen. So she said, ndipo huyu mama akasema, but the Lord said for me to give it to you. Lakini Bwana ameniambia nikupe hii. Na John Sharti anasema, we, mamilioni hayo. Hayo maelfu hayo. Dola 10,000. Yani zikuwa nyingi sana na aziwekaje hizo? Lakini Bwana ameniambia nikupe wewe hizo. Amen. I not you have been a good honest man. Nimekuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni mwaminifu, mtu mwema, mnyofu. Seen you reading the Bible. Nimekuona ukisoma Biblia. And I got me a Bible and was reading. And I got me a Bible and reading. Na nijipatia na mimi mwenyewe Biblia nilikuwa nasoma. Huyu binti bibi alikuwa anasoma. Huyu bibi alikuwa anasoma. Pia anaye Biblia. Anasema, and the Lord told me to give you the check.
Na Bwana ameniambia nikupe mimi hii cheki. Loan it to you. Nikukopeshe wewe. For $10,000 to go in a business. Dola 10,000 upate kufanya biashara. So he took the check. Ndipo huyu John Sharte akachukua ile check. He didn't know what to do. Hakujua atafanya nayo nini. And he went on. Na akaendelea. And one evening. Na usiku mmoja. He was walking up and he seen a little old 5-room house. Akaona nyumba ndogo ya vyumba vitano. For sale. Inauzwa. For $2,000. Iyo nyumba inauzwa dola 2,000. So he went down there. Kwa hiyo akashuka chini kule. And he cashed the check. Akatoa ile cheki. And he bought it for $2,000. Akanunua ile nyumba kwa dola 2,000. And he went down there. Na akaingia mle. Akaenda kule. Him and his wife. Yeye na mke wake. And he begin to knock the plastering off of the place. Akaanza kubandua ile plaster ya ile nyumba. Yeye na mke wake wanabandua ile nyumba. And replastered it at night. Na akaanza kuipiga plaster upya usiku. Him and his wife working together. Yeye na mke wake wakifanya hiyo kazi pamoja. Baba ni mjenzi, mama ni mjenzi. Alicho mume ndicho alicho mke. Naambia John Sharte alikuwaga nagonga nzege kwa kuwa alikuwa ni fundi ujenzi. Alikuwa ni fundi. Kwa hiyo alikuwa akigonga gonga wanaona nani sasa una fundi? Mimi ni fundi wana. Ndio alikuwa anapata tu kazi utoto. Kwa hiyo hata aliponunua hii nyumba dola 2,000 akaikarabati. Akainani nani akaibandua bandua akaiweka vile yeye anavyotaka iwe. Sasa ni fundi. Nikwambie aliuza dola 6,000. Naona akaja kaiuza dola 6,000. Labda tusome tu pengine tutafikia kitu fulani. Bwana tubariki sana. Amen. And he plastered up the house. Na akaipiga ile plaster. Akaipiga ile nyumba fixed plaster. Fixed the ground. Akapiga na sakafu. And he put a sell sign up on it. Sell sign. Sell sign. Kibao cha kuuza. Aha. Sell sign. Sell sign. Akaweka tangazo la kuuza ile nyumba. And if he would have got 300,000. Na kama if he would have got 3,000. Na kama angepata 3,000. They would have made money. Wangekuwa tayari wamepata faida ya 1,000. Aliona hata akiuza $3,000 sio baya. Utakuwa ameshafanya biashara. And he sold it for 6,000. Lakini aliuza nyumba dola 6,000. Toka 2,000. Today, leo John Sharte. Huyu John Sharte is worth $500,000. Ana utajiri wa nusu milioni dola. Dola nusu milioni. Dola lakini Laki tano. Naona? That has been about 6 or 7 years ago. Hiyo ni kama miaka 5-6 iliyopita. Since he started. Toka ameanza. Worth $500,000. Akiwa na dola, utajiri wa dola 500,000. He is the father of 3 fine little children. Yeye ni baba wa watoto watano. Watatu. Oh my. Lo jamani. Wakati huo. Lakini baadaye alikaja akapata watoto wangapi? Watano. Pindicho nabii anazungumza hivi alikuwa na watoto wangapi? Watatu. And now he stood there said. Na leo amesimama pale anasema. Sorry. Samani. Meruka moja. He said. Akasema. Brother Branham. Ndugu Branham. What if I wouldn't? What if Dr. Satun wouldn't have taken what God told me to do? Ni vipi kama huyu ndugu Satun asinge pata kile ambacho Bwana alimwagiza kwangu mimi nimpe? See what it would have been? Unaona kile ambacho ingekuwa? Amen. Vipi kama nisinge toa ile nyumba jamani?
Na nikampa ndugu Satuni. Vipi bwana hivyo niambia hivyo na jamaa sipokea au mimi nisimpe? Ingetokea nini? Matokeo ingeendelea kuwa hapa hapa. Kumbe nilivompa Mungu alikuwa ananitengenezea mazingira mengine. Amen. Bwana tujalie sana. And now he stood there said. Na sasa amesimama pale akisema. Lord, Bwana, whenever I see your program, popote nionapo mpango wako, I will I will dash this. Nitaufa nita. Amen. Popote kapoona kazi yako Mungu, nita. We malizia hapo. Just he had so much money. Leo ana hela kiasi hicho. Said. Akasema. I don't want deshdesh. Sitaki deshdesh. He owns orange. He owns orange groves, ranch houses. Ana shamba kubwa la michungwa. Ranch houses. Na manyumba. Ranch ya manyumba. He owns the big Thunderbird ranch there. Anamiliki nani mahali pakubwa panapoitwa Thunderbird. One of the greatest there in Arizona. Ambapo ni eneo ambalo ni kubwa na maarufu sana huko Arizona. He said, akasema, all these things. Mambo haya yote. Dish, dish. Dish, dish. He said, akasema, I have got more money than I know what to do with. Nina hela nyingi kiasi ambacho hata sijui nitafanya nazo nini. Kutoka kugonga nini? Zeki. Bwana tujalie sana. And God give him a fine little girl. Na Bwana alimpa binti mmoja mzuri. Then a little boy. Na kijana mdogo. Then a little girl. Na binti mdogo. That is the reason he isn't with us tonight. Leo ndio maana leo hayuko pamoja nasi hapa. The little baby is just recently born. The little baby just recently born. Aha, amezaliwa katoto kachanga. Katoto kachanga kamezaliwa hivi karibuni. Amen. Ndio maana John Shaiti hatuko naye hapa kwenye ibada. Yuko kule wanashirikia mtoto ndo mkaka amejifungua hivi karibuni. Sio muda mrefu yani. His wife had been barren for all these years. Mke wake amekuwa tasa kwa miaka yote hii. And now she is bearing children. Na sasa anazaa watoto. Just doing oh what a happy family. Lo, nabii anasema ni familia yenye furaha jinsi. Naye akasema, when I come to Phoenix, ninapokuja Phoenix, he said, akasema, went up to the meeting all night. One night, alikuja kwenye mkutano usiku uliopita. And he said, akasema, Lord, isn't that where you was talking about? Bwana, si hapa ndipo ulikuwa unazungumzia. Si hapo ulipokuwa unazungumzia kupausu. Mm-hmm. And then he said, come to me. Na ndipo sasa akasema, njoo kwangu. He said, Brother Branham, akasema, ndugu Branham, you don't owe me a penny. Hunidai hata senti. But if I can pass your height. Lakini kama naweza nikapitisha kofia yako. Bring yani, bring your coat. Na kukuletea koti lako. I want to be in the campaign. Nataka niwe katika kampeni zako. Yani anamwambia Branham, naomba nichangie kwa lugha nyepesi. Nataka ni support kitu fulani kwenye huu mkutano. Kitu kama hicho. Bwana tujalie sana. Kwa sababu alikuwa amesema kila kazi yako Bwana, kila programu yako Bwana, mimi nitafanya kitu fulani. Okay. And I had prayed for him. Nami nimemlipa. Prayed. Anasema I had prayer for him. Nami nina maombi kwa ajili yake. Nilikuwa na maombi juu yake. And God restored his speech back. Na Mungu to him. Na Mungu aka
again. Amen. Restored his speech back again. Akarejesha ile kuongea kwake. Kuongea, yani alikuwa na tatizo la kuongea. Bwana akarejesha, yani akapata kuongea tena. Yani akawa na anazungumza katika hali ya kawaida. Amen. Amemtoa kwenye umaskini. Ameondoa utasa kwa mke wake. Haya. Akampa akarejesha nyumba, sio nyumba, majumba. Amen. Akampa na makampuni na mashamba. Alitoa kaeneo kadogo ka nyumba kapewa nchi. Nikwambie, alipewa ekari ngapi? Kuna mali nilikuwa nimeandika 1500. Ha? Eka. Eka 1049. Eka. Nabii amezisema mali fulani. Eka za kilimo. Amen. 1049. Za kulima pamba. Eka 1049. Wafanya kazi ndio hao 1500. Wa Mexico walikuwa 1500 kwenye kazi yake. Sio 150, mimi nikwaga sana 150. Sio 150, 1500. Amewaajiri. Shamba la eka 1049. Mtu aliyeishi maskini hivyo, mama yake mjane aligun, nabii sehemu nyingine, kwa sasa siwezi kusoma zote. Nabii anasema kwamba John Shetty akaona mama yake mjane anavyopitia, akagundua wanawake wajane wanapitia nini, akaanza kuutumikia wajane wote. Yote anayempata mjane anamsaidia, anajua mama yake anapitia nini. Kwa kapata mzigo huo, na baba sema saizi John Shetty anasaidia kina mama wajane wote waaminio wengi, kwa sababu anaelewa kupitia ujane manake nini, kupitia umaskini manake nini. Yeye ni mtoaji, alikuwa mtoaji kuanzia hana kitu. Ukiwa mwaminifu kwa vidogo, utakuwa mwaminifu kwa vikubwa. Sasa sijaanza somo, nilikuwa natoa ushuhuda. Na muda wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo somo langu sasa ni usiwe na udhuru. Una jambo la kumfanyia Mungu katika nyakati zako ngumu. Kichwa changu ni kirefu sana. Usitoe udhuru. Una jambo la kumfanyia Mungu katika nyakati zako ngumu. Mungu hataki kumfanyia mambo ukiwa na hali nzuri nzuri. Yeye hupenda utumishi mahali ambapo una wakati mgumu, hali yako si nzuri, tena una sababu za kutosha kutofanya chochote kwa Mungu kwa sababu wewe huna kitu. Na ndio muda huo huo Mungu anataka umfanyie kitu. Bwana tujalie sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Ni wakati umesota na kusota na kusota, ndipo unataka kufanya Mungu anasema nipe. Ibrahim amesota na kusota na kusota, anasubiri mtoto paka nakosea kwa kumchukua Hajiri. Yote hiyo ni kumtaka mtoto. Hatimaye akampata Isaka. Asa anataka aanze kushuhudia watu, mnaona Mungu wetu alivyo. Afunga anamwambia chukua ukachinje. Chukua huyo mtoto ufute ushahidi. Ndio nitaka Mungu niwaambie watu, sasa wewe ni mkuu, umefanya hiki kitu kikubwa nini? Asa chinja, ondoa. Na Biblia ukisoma mwanzo inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu akisema mchukue mwanao wa pekee. Ila Ibrahimu hakujua kwamba anajaribiwa. Sana basi majaribu yanapotujia Mungu ametuficha. Usijue kuna nini, kuna ni fumbo totoro, ni fumbo zito, hujui pa kutokea ni wapi. Na Mungu anasema angetuambia ingekuwa sio imani, lakini huwa anaiacha iwe hivyo ili tuenende kwa imani. Na ameahidi atatujia hivyo ili kutupima kile tunachoamini. Huwa anataka aone wewe ukoje. Leo kuna mchezo fulani ambao wanaufanya kwenye mtandao. Wanaofanya namna fulani, ngoja. Kuna mchezo fulani wanaofanya namna fulani kule
nchi za Ulaya, huku ana mamilioni ameweka nyuma ya karatasi yake, huku mbele ameandika ana njaa, hajala siku mbili, anaomba msaada hata dola moja, hata senti, hata nusu dola, angalau anunue mkate, anaomba watu hawampi. Amevaa nguo chafu, malapulapu, na kanda mbili mguuni, na yuko choka mbaya. Amevaa mkoti, amefunika uso mpaka anaonekana kidogo, amefunika kichwa mpaka anaonekana mbele tu, na anatembea kimaskini kwa kweli. Anaomba msaada kutwa, hakuna naye mjali. Hatimaye anafika kwa mtu fulani ambaye hana chochote. Baada anamuomba, sasa unaweza kunipa chochote? Yule mtu amebakiza hicho kitu chake, ndio hicho hicho. Sasa kwa kuwa wewe umekaa siku kadhaa hujala, naomba tu nikupe. Sasa kwani na wewe utaishije? Sasa basi vyovyote vile wote tupate kuishi. Yule mtu akatoa akampatia. Huyo mtu anajaribu kutembea kidogo, kama vile anaondoka, anageuka. Anasema, leo nimetembea kutwa sikupata mtu mwenye moyo wa ukarimu kama wewe. Wewe umefaulu mtihani wangu. Sio mimi mhitaji, bali mimi nataka nikubariki kwa vitu. Kutoka hiyo hela ndogo aliyompa huyu mtu, akapewa dola, sio dola kadhaa, ambapo niligeuza hizo kwenye mtandao, nilizigeuza kuja shilingi ni milioni 250. Milioni 250 ndizo anampa mtu maskini ambaye ana moyo mzuri. Sasa nataka upate Mungu alivyo. Anaelewa sisi ni maskini. Hakuna tajiri hata mmoja duniani. Mungu pekee ndio tajiri. Ni tajiri wa uzima wa milele, wa maisha daima. Yeye ni tajiri. Ni tajiri wa mali zote. Dhahabu na rubi ni mali zake. Fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Yote yeye ndio tajiri. Lakini huyo Mungu akashuka. Alivyoshuka duniani akaja kwa Ibrahimu, ndipo ametoka kupiga falme na mpata tunyara kidogo tu, tumari kidogo. Afa anamwambia nipe fungu la 10. Na basi Melkizedeki huyu anataka fungu la 10 la nini? Anamiliki mbingu na nchi. Anataka kwa maskini huyu. Nini hiyo? Mungu wa mbingu na nchi anataka huyu Ibrahimu amtoe fungu la 10 la nini? Shida si kumpa Mungu. Shida ni ukarimu wako, ndio Mungu anataka uone. Una moyo mzuri? Una moyo wa utu? Wengi hatujai kuelewa fungu la 10 ni nini, sadaka ni nini, matoleo kwa Mungu ni kitu gani. Tunajua yani mashiti haya, tunatajirisha watu fulani tu, tunatajirisha tu wachungaji, tunatajirisha tu sisi nani, na wale sasa tutoe kanisani, tunajenga tu. Mimi siwezi. Unamkosa Mungu kirahisi. Kumbuka anayetaka ufanye hivyo, yeye ni tajiri wa vyote. Alafu anajua wewe ni maskini, akana kutaka ufanye. Bwana tujalie sana. Yesu akija hapa duniani ni Mungu muumba mbingu na nchi, anayemiliki vitu vyote. Akakaa kwenye chombo cha hazina, akaona wanavyotoa. Matajiri wakatoa na kadhalika. Kaja mjane mmoja naye akatoa. Yesu akachukua akasema, huyu ndiye ametoa kuliko. Kwa nini? Ametoa kutoka moyoni, na ametoa kwa moyo wote na yote alionayo. Nabii amemwelezea huyo mwanamke, nitasoma sio muda mrefu. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina, amina. Haya mambo ni ajabu sana, na tunamkosa Mungu kirahisi hivyo. Kwenye ujumbe wa uongozi ziko mbili, lakini huu ni wa mwaka 65 mwezi wa 10 tarehe 31 aya 7. Nawashukuru ninyi watoto kwa hiyo zawadi nzuri. Nabii alikuwa amepewa zawadi na watoto wadogo. Nani? Bi Branham, na kutoka kwa Rebeka na Josefu na Sara na sisi sote. Tuwashukuru sana, tuwashukuruni sana. Ni vigumu kusema jinsi ya kuambia hawa watoto wadogo, tukijua mlihifadhi mapeni yenu. Sitaki kuzichukua, mwajua jinsi najisikia. Sitaki kuzichukua, bali nilitazama ndani humu, nao walikuwa na noti ya dola 10 kama katika kadi hii.
Niliwaza, je, niichukue hiyo? Niliwaza, nawezaje kutenda hayo? Lakini kumbuka hadithi fupi ninayowataka mjue. Siku moja kulikuweko mwanamke mjane, alikuwa na kundi la watoto. Labda baba wa hao watoto wadogo alikuwa ameaga dunia, naye alikuwa tu na peni mbili. Naye alikuja kwenye njia za mji wakati moja, na ilikuwa ni pesa za fungu la kumi, mapeni tu kwa mapeni tu kama ninyi nanyi nyote mlivyoweka. Naye akazitumbukiza katika hazina ya Mungu. Yesu alikuwa amesimama pale akimtazama. Nami nimeshangaa, ningefanyaje kama ningekuwa nimesimama pale? Huenda labda ningekimbia pale na kusema, la dada, usifanye hivyo. Hatuzihitaji sana hivyo. Unazihitaji kwa ajili ya watoto, mwaona? Sasa singemwachilia afanye hivyo, lakini Yesu alimwachilia afanye hivyo. Mwaona? Yesu alimwachilia afanye hivyo. Kwa nini? Yeye alijua ni heri kutoa kuliko kupokea. Yeye alijua yale angemtendea. Waona? Kwa hiyo nawashukuru ninyi watoto wadogo kwa moyo wangu wote. Nabii alikuwa anashukuru watoto wadogo, wadogo kabisa, walimtolea nabii zawadi. Naipoona nabii hadi alitoa machozi na akasema, nawezaje kutumia hii hela ya watoto hawa? Lakini sasa nakumbuka mwanamke mmoja ambaye tumemsoma kwa Biblia hapa na nimemnukuu hapa kwa nabii, jinsi ambavyo huyu mwanamke alikuwa na shida ya maisha na ana haja ya hicho ambacho ndiye anamtolea Mungu kwa ajili ya maisha yake na watoto, lakini akampa Mungu. Na Yesu alikuwa pale na akamwacha atoe. Asange mzuilia, asingepata kitu fulani pale mbele. Alikuwa na jambo ambalo Mungu angemfanyia pale mbele. Kwa hiyo alimwacha atoe kwa sababu hakuna shida. Hakuna shida yoyote, Mungu atamfanyia mambo yote, atakaa sawa pale mbele. Acha atoe, lakini Mungu anajua mbele anamfanyia nini. Bwana tujalie sana. Alimwacha John Shaiti atoe nyumba, hakuna shida. Wewe ungemhurumia kwamba mbona huu kama ukatili, lakini alimwacha atoe kwa sababu kule mbele kuna kitu kikubwa sana. Kama vile ningetaka nikupe kitu fulani kizuri. Naona kuna mtu fulani hapa ana haja. Sasa Bruno, mpatie hicho kiti chako na viatu na kila kitu. Wewe mpatie tu. Sasa mchukue, mpatie tu, wewe mpe. Kwa nini? Nimeshakuwazia kukufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo nataka umpe yule hicho kitu ili mimi nikufanyie kitu fulani. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka tufanye. Bwana anawabariki sana. Hivi ndivyo Mungu alivyokuwa anamfanyia mwanamke mjane yule wa Sarepta. Ndio anapeleka kwa lugha nyingine, alikuwa anapeleka tonge mdomoni. Afu nabii akasema, nipe mimi kwanza. Ndio anaenda kuokota kuni kwa mara ya mwisho, akoke moto kwa mara ya mwisho, akapike keki yake kwa mara ya mwisho, mkate wake mdogo, kisha yeye na mtoto wake wamegeane wale wafe. Ilikuwa siku za njaa. Elia alishapiga pigo, mvua hainyeshi, na hali za watu ni mbaya, watu wanakufa barabarani. Hali ni mbaya, hakuna mahali mtu angekupa maji wala chakula. Kila mtu anajali nafsi yake. Saa hiyo hiyo yenye shida, ambapo yule mama alikuwa ameomba na kuomba, kadri alivyokuwa naomba siku zinaendelea kwenda, ndo unga unazidi kuisha, ndo hali inazidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Hatimaye akaomba maombi ya mwisho kabisa, ambayo anajua kesho wanakula mlo mmoja, wanasubiri kifo. Kilichosimama kati yao na kifo ni huo unga konzi moja na mafuta kijiko kimoja, ndio vimewakinga katikati hapo. Ndivyo wakisha kula tu basi wanakabilia, kinachofuata ni kifo. Ndio mtu anakuja katikati hapa achukue hicho, huku una mtoto mdogo. Kwa umbali tulioamini ujumbe, nafikiri tungefikia mahali kuwa na ufahamu vya kutosha kujua njia za Mungu za kupata baraka, lakini inaonekana bado ufahamu wetu ni mdogo, hatujajua jinsi ya kumshika Mungu kwa baraka zake. Tunakosa mengi sana, na maisha tunalalamika, uchumi wetu na hali zetu ni mbaya, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. Tunajiroga wenyewe. Tuko bado na uchoyo.
tukiwa hatujui kwamba sisi ni wachoyo. Ni vizuri tungejua tungepata msaada. Pale hatujui inakuwa ngumu. Ukijua shida ulionayo unapata msaada. Utahitaji msaada na msaada utakuja. Lakini kwa hujui shida ulionayo ni ngumu. Mungu hatumii mtu wakati yuko na vitu tele. Mungu hakutumii wakati unategemea elimu. Hakutumii. Wakati una nguvu tele na una vipaji ulivyozaliwa navyo unavyo, Mungu hatumii. Anakuacha ufike mahali ambapo vipaji vyako vimeisha. Na elimu zako zimekwisha. Na nguvu hata za kumtumikia wakati mwingine zimekwisha. Ndipo anasema sasa unaweza kunitumikia. Alimfanyia hivyo Musa. Mungu alimfanyia hivyo Musa. Nabii anasema, sikiliza. Musa, nisome habari kidogo za Musa. Ili uone kwamba tunamkosa Mungu kwa njia fulani rahisi sana. Na tunamtaka atubariki huku hatujui njia ambazo yeye huwa anatumia kutubariki nazo. Tunazikwepa hizo njia, afu nataka atubariki kwa njia zetu wenyewe. Jambo hilo haliwezekani. Kwenye ujumbe wa uweza mkamilifu kwa udhaifu mkamilifu, aya 151. Anasema, mwangalie Musa, yule kijana msomi. Lo, yeye alikuwa ni mwanazuoni. Alikuwa amefunzwa katika hekima yote ya Misri. Hata angewafundisha Waebrania, angeweza kuwafundisha wa Misri, angeweza kumfundisha mtu yeyote, kwa kuwa Musa alikuwa ni mtu mashuhuri, mtu mwelevu. Lo, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Miaka 40. Kiti cha Farao kiko mbele yake. Muda wote yeye ni harifa wa Farao. Sio muda mrefu Farao akishafarika na badili ufarao. Wazi alijisikia vipi? Na alikuwa na nafasi kubwa vipi kuwakomboa wenzake? Na ajisikia vipi kwamba yeye ni mhusika kuwakomboa? Na atatumia nafasi hiyo na uwezo huo kuwakomboa? Lakini alikwama kabisa. Alikwama vibaya sana. Paka kaanza kuona kana kwamba ule unabii na yale mafundisho ya mama kama ni uongo. Kwa sababu aliferi vibaya sana. Huku yaonekana na kama na nafasi nzuri ya kufanikiwa. Sikiliza, tunajua yeye alikuwa mwenye nguvu na aliyefunzwa vizuri, kwa hiyo aijichukulia mwenyewe akiona haja ya siku hiyo. Lo, Mungu na ajalie hili lizame kabisa. Akiona haja ya siku hiyo, Musa akiwa na nguvu zake za usomi na kipaji chake alichotumia, alikuwa ni mtu mwelevu, alikuwa ni halifu wa Farao, alikuwa na saikolojia, alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu za kimwili, alikuwa na kila kitu. Kwa hiyo akasema, nimejihami sawa sawa, ninajua yote, na kama yupo mtu chini aliye na uweza wa kulifanya ni mimi. Kwa hiyo mimi ndimi mtu wa majira haya, kwa hiyo nitatoka nje. Naye akatoka akaikamilishe kazi iliyokuwa ni ya kweli na katika mapenzi ya Mungu. Naye akatoa vipaji vyake vya kimaumbile, naye Mungu akavikataa, asingetumia hata kitu kimoja alichokuwa nacho Musa. Amina. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mnaona jinsi ilivyo? Asingeweza kukitumia wakati huo, wala hawezi kukitumia sasa. Mungu hawezi kutumia vipaji vyetu vya kimaumbile. Inatupasa kujiondoa njiani pamoja na vipaji vyetu na kujitolea kwa mapenzi na uweza wa Mungu. Kwa hiyo Musa, haleluya, hili jitu zuri, kijana lenye nguvu, mtu mwenye akili, aliondoka kwenda kufanya kazi nzuri, bali Mungu kwa urahisi kabisa asingeweza kumtumia. Asingeweza kutumia vipaji vyake vya kimaumbile. Na sisi si leo hii ambapo hatuwezi. Mungu hawezi kutumia vipaji vyetu vya kimaumbile. Lakini kuna jambo moja alokuwa nalo Musa ambalo ninalipenda. Yeye alikuwa na akili vya kutosha kujua ya kwamba alikuwa ameshindwa. Hicho ndicho kilimsaidia.
alifika mahali akakwama kabisa. Kaona utumishi wake hauna maana. Anataka kukomboa watu, anameua, nchi namtafuta. Kimkamata naye muue. Na akagundua hapa nimeshindwa kabisa. Kachapa raba. Ndio wanaoswali wanavyosema. Kachapa mwendo. Mambo ya kukomboa kumbe hayapo. Kwamba mimi ni kiongozi kumbe haipo. Mimi eti nilizaliwa chini ya ishara kumbe haipo. Akakimbia mpaka akukimbilia nchi fulani ya nchi fulani ya rais fulani au kiongozi wa mfalme fulani wangemkamata. Alienda poli kwa poli. Jangwa kwa jangwa kwenda kujificha kwa mzee mmoja huko kama msukuma amejificha huko ndani. Ana mifugo yake. Ndio kaenda kujificha. Hata alipomtafuta labda wapi napo usingempata. Akaenda huko akiwa na miaka 40. Na amechoka vibaya sana, mtoro, muuaji aliyetoroka, nchi inamtafuta. Kama Marekani ilivyokuwa inamtafuta nani? Osama bin Laden. Hakuna nchi angekimbilia, wangemkamata. Kwa hiyo ilibidi Musa kimbilie polini kabisa huko Midiani kwa mtu fulani huko, Yethro Midiani. Basi amekaa huko paka ameoa huko. Mali zenyewe za kuoa hamna. Na akaoa mwanamke ni mkali kama yeye. Nabii ametuambia. Sasa Zipora ikuwa mkali. Kwa mkali kwa mkali. Musa mkali, Zipora mkali. Anasema akapambana na ukali wa Zipora mpaka kainua nini? Mikono. Mwanamke mkali. Kila kitu alichofanya naona na feri. Ukali wake lidhani ungefaulu ukanywea. Mama akawa juu zaidi. Paka Musa kaona, hii simwezi huyu. Wewe wazia mpaka Musa ameitwa anatoa wana wa Israeli na kadhalika, anaenda kuwatoa wana wa Israeli na kadhalika, bado Zipora ni mkali. Wewe mama, na basi angalia huyu mwanamke alivyokuwa si wa kawaida. Akachukua mtoto wake wa kiume akavuta govi akakata na jiwe. Anasema hizo zote ni hasira. Alafu akachukua govi akarusha kwa mume wake. Mwanaume wa damu huyo. Anamwambia mume wake, mwanaume wa damu huyo, ona. Mwanamke huyo ndio Musa alikuwa amemwoa. Na baba anasema hivyo ndivyo Mungu alitaka afanye, aoe wa jinsi hiyo ili ikomeshe jambo fulani. Bwana tujalie sana. Musa akafika mahali hata nguvu za kimwili zikaisha. Babu wa miaka 80. Mambo ya kukomboa yapo tena? Nguvu hata za kimwili zimeisha. Elimu yake ina maana gani? Hekima zake hizo nkwa anafundisha misi zina maana gani? Anachunga kondoo wa mtu. Yaani ile ale posho alikuwa kabla hata hajaoa alikuwa anachunga ili aweze kuishi kwa mtu. Chakula chenye ugali wa siku ni kuchunga kondoo za mtu. Utajiri wa Misri umemponyoka. Sifa zote za Misri zimemponyoka. Amekuwa kibarua wa babu kizee Yethro. Anataka kuoa sana nichungie miaka kadhaa. Paka na miaka 80 huambiwi kwamba alikuwa na kondoo zake. Biblia inasema alikuwa anachunga kondoo za Yethro baba mkwe wake miaka 80. Maskini awezavyo. Maskini kabisa. Wewe miaka 80 bado unatumikia mtu. Kibarua wa mtu. Mzee kabisa bado wewe ni kibarua. Alafu kichwani ulikuwa na hadithi ya kukomboa ipo. Mungu anasubiri ishe kabisa. Urudi zero. Mahali ambapo unajua kabisa hakuna njia. Yule Musa msemaji na mfundishaji na mwenye hekima alipokutana na nguzo ya moto inamwambia nena, hata kusema sijui. Hata kusema sijui. Hata kuzungumza. Mtu aliyekuwa anafundisha sasa hata kuzungumza. Mungu alimwacha awe sifuri kabisa. Awe babu kizee. Huenda yule anayetetemeka hata kishika fimba na tetemeka. Miaka 80. Mzee kabisa. Ndipo Mungu akamtokea. Ndipo Mungu alisema sasa naweza kukutumia. Sio vile ulivyokuwa. Mungu anahitaji nyakati zako ngumu. Nyakati ambazo wewe mwenyewe unahitaji msaada, wewe mwenyewe unataka ungeweza kupata kitu fulani kusaidia, ndio Mungu anataka kitu kwako. Kwa lugha nyingine, wazia, Mungu angehitaji kijana amtumikie wakati ule Musa alikuwa na vitu vingi Mungu vya kuvitumia kwake, vipaji,
uwezo wa kimisri na wadhifa alionao, Mungu angetubariki, lakini Mungu hafanyagi hivyo. Kwa sababu akifanya hivyo, huyu mtu atajitukuza, tajivuna. Uwa Mungu anatumia kitu kisicho chochote. Mahali hapana kitu ndipo Mungu anaendaga ili apate kitu. Anamtuma Elia kwa mwanamke mjane amlishe aliyebaki na konzi moja. Na sasa nimemwandaa mwanamke wa Sarepta, nimemwandaa. Aliandaliwa ndugu ana kozi ikufi. Kwa kinyika tunasema ikufi. Yaani mkono mmoja unga na kijiko kimoja cha mafuta kwenye chupa. Akimimina kwenye chupa kina mafuta anajaa kijiko kimoja. Na unga akipuliza kwa kupuliza hivi, maana haupo. Yabidi apulize kwenye chungu mle, kwenye pipa la unga mle, ndio anapata konzi moja. Alafu ndo Mungu amemwambia Elia, baba mtu mzima, mtu aweze kula vizuri, nimemwandaa mwanamke akulishe wa Sarepta, wewe nenda. Alafu yule mama anatoka, aliacha, na baba anasema aliacha siku ende mbele kidogo. Sasa angekula asubuhi siku ingekuwa ndefu. Aliacha siku ende mbele kidogo. Umeshaona, ila sogeze maisha kidogo. Ndipo katoka uwani akiwa amejaa maombi ya usiku kucha, akijua kwamba baada ya hapo maisha hayapo tena. Ogopa mtu aliyefika mwisho. Uwa lolote kwake ni halali. Hata simba angekuja hakimbii. Anaona kifo kwake ndio kama msaada. Sasa anatoka, kafungua ua lake, akatoka nje, kazunguka na nguvu za mwisho ndizo alizonazo hizo. Kaona ukuni mmoja akaokota. Katembea tena, kaona mwingine. Ile anaokota ukuni wa pili, anageuka, anarudi aingie uwani. Anasikia mama. Kigoka una baba mmoja. Ametembea, jasho limemtoka. Ameweka koti begani. Alafu anaongea kwa ujasiri. Mama, nipe maji. Tena kwa amri, sio ombi. Akageuka, na basi alipogeuka kaona ni mtu ambaye si wa kawaida. Sasa nipe maji ninywe. Siku ambazo shida maji kumpa mtu. Nipe maji. Akaona hata kumkatalia baba mwenyewe kama katili kidogo hivi. Asema sawa baba, ngoja nikuletee. Unapoleta maji ulete na kipande cha mkate. Kaisa we baba we. Na unaona hizi kuni? Akaanza kumuelezea. Unaona hizi kuni mbili? Ndio nimeokota nikazipitanishe. Kumbe ni msalaba. Nikazipitanishe. Nioke mkate ambao unatoka na unga mmoja umebaki kidogo, konsi moja na mafuta kidogo kwa chupa. Kisha nitengeneze hako kamkate. Tumegeane na mtoto tule tukafe. Akasema ndio, nifanyie mimi kwanza. Hiyo ndio njia ya Mungu anavyotaka tumtumikie. Hakwenda wakati bado unga umejaa pipa. Mungu hatumii hiyo. Kwa sababu ni ziada. Ni wakati ambapo ni kipindi cha njaa. Na kamlo kinyeke kubaki, labda mnakoga uji mgawane kwa vikombe, ndio mgeni anaingia. Afa nataka ugali. Na wengi hapo ndipo tunaferi kumpata Mungu hapo. Yabidi upige sasa, kwa nini huyu amekuja majira haya? Huyu mgeni, maana Mungu angemzuilia. Kwa nini amekuja? Na anataka kitu ambacho na sisi ndio tuna haja nacho, na ndio hicho hicho. Lakini anataka umpe yeye kwanza. Ukimpata Mungu namna hiyo itakuwa rahisi. Bwana Yesu abariki sana. Wengi hatujaelewa jinsi ambavyo Mungu huwa anatutega. Anataka aone undani wako, rangi zikoje. Wakati mwingine unatoa kwa sababu unavyo. Sasa huwa nasubiri vimeisha ndipo anakutaka umfanyie. Sasa tulio wengi huwa muda huo tuna uzuru, tuna sababu za kuonyesha tuna haki ya kutoshughulikia kwa sababu uwezo hatuna. Kumbe Mungu anataka kati hatuna uwezo, ndipo huo ndo huo kipindi hicho ndo kizuri kumtumikia Mungu, ndo kizuri cha kumfanyia Mungu mambo. Lakini tunakosaga. Hujawahi kuona mtu anasema
hali ngumu kidogo, nataka niweke mambo vizuri ndio nianze kwenda kanisani. Huji kwenda kwa sababu unataka uniambie kwamba utakuja uende kanisani wakati una muda wa ziada. Ndio ruga unaoniambia kwamba utakuja uanze kwenda kanisani ukiwa na muda wa ziada. Sasa Mungu hahitaji ziada. Wale watu waliotoa matajiri waliotoa kwenye hazina, waliotoa sadaka na mapesa mengi. Biblia imesema mapesa mengi. Walitoa ambazo hata ziwasumbui. Kwa walitoa ziada zao. Ama hata kitoa wala. Kuna mtu mmoja akasema, "Pastor, tunajenga kanisa." Hata sijui tunajenga. Bado. Ni mpaka ujue unajenga. Kipindi utakapojua unajenga ni wakati utakapotoa kile cha mwisho ndio utajua unajenga. Lakini kama bado unajisikia wala haikuumizi, manake bado ni ziada. Bado. Ni wakati ambapo tufanye kama Wakongo walivyofanya. Hata chakuza hamna zaidi ya damu alionayo. Anatoa damu. Pimeni muone kama ni damu salama, haina ukimwi. Pimeni, mchukue ikasaidie mtu fulani, lakini nauza hiyo hela napeleka kwenye jengo. Unafikiri huyo mtu Mungu atamwonaje? Mimi nilifuatilia mtu fulani kwa Biblia anaitwa Hezekia. Ameambiwa na Mungu, tengeneza mambo ya maisha yako, muda wako umekwisha, unakufa. Kuja kuangalia ana kansa. Kansa ilikuwepo zamani hizo, sayansi haikuwepo kuita majina kansa, walikuwa wanaita jipu la mauti. Jipu la mauti ni jipu, na kile yenyewe ni la mauti, manake ni kansa. Kansa huwa ni jipu ambalo hukamui usaha, linatokaga damu. Ni jipu limevimba lakini halitoi usaha, linatoa damu. Jua ni kansa. Kansa inatoaga damu kwa sababu yeye chakula chake ni damu. Umeshaona? Sasa Hezekia aliugua kansa. Na ukiugua kansa ni kifo. Na unabii ukatoka kwa Mungu, kwa nabii wa kizazi, kwamba Bwana asema hivi, unakufa. Kwa weka mambo yako vizuri, kwa sababu kifo hiki hapa. Hezekia hakukataa kifo, ila Biblia inasema aligeukia ukuta, akapiga magoti, akamwambia Mungu, kumbuka. Hebu wazia, ni nini umemfanyia Mungu leo ambacho unaweza kufika mahali umekwama na uko mwisho wa njia, afu kamwambia Mungu kumbuka? Nani ana ujasiri huo hapa kwamba, au kokote mnakosikia hiyo, una ujasiri wa kusema Mungu kumbuka? Nilifuatia huyu mtu, alikuwa anamkumbusha Mungu nini? Anamwambia Mungu, kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa ukamilifu na kwa moyo mkunjufu mbele zako, kumbuka. Anamwambia Mungu kumbuka. Yaani ujasiri huo wa kumwambia Mungu kumbuka. Una maisha gani kwenye ujumbe ambao ulishafanya kitu fulani ambacho kikagusa mbingu, kikamgusa Mungu kwenye ujumbe? Tangu umeamini ujumbe mpaka leo hii, ndugu dada, trace maisha yako uone nini umefanya ambacho hata ukiingia shidani unaweza kumwambia Mungu kumbuka. Hezekia alimwambia Mungu kumbuka. Nilivyotembea mbele zako kwa ukamilifu na kwa moyo mkunjufu. Nilivyofuatilia nikakuta Hezekia alimgusa Mungu. Alipotawaza tu kuwa mfalme, aliangalia mambo ya Mungu kwanza. Kitu cha kwanza kuangalia mambo ya utawala. Hakuangalia mambo sijui hapa kuna mafaili yanasemaje, nikiingia kiongozi nini, mradi gani kwa hatujaumalizia. La, cha kwanza aliangalia mambo ya Mungu. Hezekia ndicho alichoanza nacho. Alianza na Mungu kwanza, kwamba nikiwa mtawala watu wa Mungu, mahali pekee ambapo nitapata msaada ni kwa Mungu. Kwa hiyo ikabidi aende upande wa Mungu, aone wapi ambapo wanaweza kawa wamekosea kuhusu, akakuta wameacha kumtumikia Mungu kwa sadaka zao na mafungu yao ya kumi, na makuhani walishaenda mashambani wanalima. Hezekia akatubu. Ni wa kwanza kwa kita mkutano, wakasoma kitabu cha Torati, wakaona mwacha Mungu. Hezekia ni wa kwanza kutubu, ni wa kwanza kutoa. Walianza wakasafisha, wakakuta na hekalu palisha chafuka, mahali pa kumwabudia Mungu palisha chafuka na manyasi yalishaota. Hezekia mwenyewe akashika akashika zana za kusafisha, akawa mfalme.
kasafisha, kaweka vizuri kila kitu, nyumba ya hazina wakaanza kuweka. Yeye ndio wa kwanza kutoa. Wakatoa, akatoa na watu akawashawishi na wengine waone, wakaanza kutoa. Biblia inasema walitoa kwenye nyumba ya hazina ikajaa paka pa kuweka hamna. Wakasafisha uwanja pa wazi, wakaanza kurundika. Wakarundika vikajaa, ndipo kafuata makuhani yeye mwenyewe mashambani. Tunaomba mtusamehe. Tumeasi maagizo ya Bwana. Tumefanya sio sahihi. Tunaomba mrudi. Tunaomba mrudi. Tumemkosea Mungu. Ezekia alimtumikia Mungu kwa unyofu katika siku hizo. Sasa mbele ya safari amekuja kupata shida ya kansa. Na unabii unatoka anakufa. Akaambia Mungu ni sawa, lakini nikumbuke. Nilivyotembea mbele zako kwa uaminifu na kwa moyo mkunjufu. Mungu alipoangalia akakuta ni kweli, hakumbishia wazia. Mungu akamtuma tena nabii kuahirisha unabii wa kwanza. Amina. Maisha ya mtu yanamshawishi Mungu abadilishe maamuzi. Maisha aliyomwishia Mungu mbele zake. Asa akamwambia Ezekia, ameongezwa kiasi cha miaka 15 kama alivyoomba. Hafi leo, mwambie miaka 15 naongezwa. Nini umemgusa Mungu katika kumtumikia kwenye umaskini wako? Hali zetu hizi za kimaskini Mungu anataka tumtumikie. Siamini kwamba kuna mtu yeyote tajiri duniani. Tajiri ni Mungu. Kwa sababu vyote tunavyo vyatoka kwake. Na tukitoa, twatoa vyake mwenyewe. Yaani Mungu anakupa hivi. Alafu anakuja asema nipe kimoja tu. Hivyo baki navyo. Hivyo ndivyo anafanya. Anakuja nampa huyo. Kwa sababu Mungu kwanza hana haja yeye. Hana haja navyo. Ana haja kwa watoto wake. Alafu anakuja anachukua hivi hapa. Anaongeza, alitoa hapo, akitoa kimoja anaongeza vingine vingi. Alafu anaona tena mtoto wake mmoja ana shida, anampatia. Hivi ndivyo anafanyaga. Alafu anafika hapa anampatia mwingine. Hivyo anafika hapa anamaliza karibuni vyote, inabaki kimoja tu, anatoa anampa. Alafu analeta vingine vingi anajaza. Ndivyo anafanyaga. Lakini akisha kupatia, ukawa mchoyo, ukawa mgumu, akitaka kuchukua unavuta, anaacha. Akishaacha, utakula viishe, haviongezeki. Paka ufu, kesho kiomba na kutazama, tunakugeuzia na kisoko. Na, John Charity. Kwa sababu mengi hatuwezi kuyapata kwa ushuhuda mmoja tu hapa. Lakini maisha yake, John Charity, ilifika mahali mali zikamzidia paka kwa kuweka namna ya kucontrol akashindwa. Akarudi kwa nabii, amuombee maombi zijibalance, awe na zile za kucontrol ambazo anaweza kapanga mipango vizuri maana zimezidi. Na baba akasema, "Kwani kuna haja ya kuomba ili zijibalance? Wewe acha kutoa uone zinaenda wapi." Acha kutoa. Na nabasa sana nilimwambia hivyo nikijua hawezi kukosa kutoa. Sasa alikuwa anamfahamu. Naona. Acha ziongezeke ziwezavyo kuwa. Hata zikikuzidia hamna shida. Kwa sababu ni ahadi ya wakati huu Mungu kubariki watoto wake mpaka pakuweka hamna. Sasa nitawabariki, nitafungulieni madirisha ya mbinguni hata isitoshe nafasi ya kuweka au la. Sipo ahadi. Yani itawabariki mpaka mshindwe pa kuweka. Tumefaulu? Bado. Tumefaulu? Bado. Ukiona unafanya kitu fulani kwa Mungu, matokeo huna, umekosea. Hata kama unakifanya kwa unyofu, kuna mahali bado hujaweka sawa. Endelea kuweka kila kitu kikae sawa. Na kama kuhakikisha kabisa kitu kiko sawa, ila tu hamna, basi tulia, upo muda wake wa kukifanya Mungu. Madamu na hakika kwamba umekaa sawa na kila kitu kiko sawa, na hata hivyo ni kimya, basi uwe na hakika kwamba yeye ni Mungu. Atafanya tu, baki ukisubiri na ukijua kwamba itatendeka. Uwa nasubiri hali za mambo ya kiroho yake yakae inavyotaka, afu muda wake ufike afanye jambo. Bwana tujalie sana. Wengi tunataka Mungu atubariki, lakini hatujajua njia ya Mungu kutubariki. Mungu
ana mara nyingi ametutaka vitu nyakati fulani ambazo hatuna uwezo, tukajua ndio uzuru kwa kuwa hatuna uwezo, kumbe ndio muda wa kumpa Mungu kitu anachotaka. Tukadhani tukiwa navyo ndipo tutampa, ndipo atapokea, kumbe yeye anapokea na ni vya thamani pale tu ambapo una hali mbaya, ndipo yeye huwa anakuja anahitaji. Nasi tumezoea kusema sina uwezo, sijitoshi. Tunaahidi wapendwa, tumjengee Mungu hapa ngapi? 20,000 hapa, 40,000 hapa, ngapi? Sina uwezo. Nitaahidi kwanza pastor, kwanza sasa hivi. Sina uwezo. Hapa hapo 10,000 hapo 5,000 hapo hapo. Unaenda kwa mtu chini sana kama bibi mskizei, bibi Debi, anasema 40,000. Natoa mfano tu wapendwa, mnielewe. Natoa tu mfano. Sasa kwenye hali ile yake bibi, ambao uwezo wa kufanya chochote ni shida, lakini ameahidi 40,000, na mwenye nguvu kijana umesema 20,000, huyu amekupita vibaya sana. Hiyo ndio nayohubiri habari zake. Kwa sababu huyu bibi kumbe ameamua, kwa kuwa uwezo hana, anaenda kuuza meza iliyoko nyumbani anayoliaga chakula. Anaenda kuiuza, atakuwa anakula chini, atarudi kizamani walivyokuwa nakula chini, tandika tu mkeka na kaa chini na kula. Hii meza anauza, hela apeleke kanisani. Huyo mtu akisema Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu atakumbuka. Bwana tujalie sana. Wengi, kuna mmoja ni ngoja spirit nitoe mfano huu kidogo. Kuna mmoja nikamwambia, hivi Yesu live angekuja na vile nguo zake za mashaika hizo kuja nazo, makanzu na kadhalika, na umjue ni yeye kabisa na yuko Sumbawanga, ungefanya nini? Sasa we pastor wewe, yani sio, ningeuza nini? Yani ningeuza kitu chochote nilicho nacho. Na sasa mbona hata sasa yupo? Yeye anaitwa ujumbe wa saa. Hata sasa yupo. Yeye ni ujumbe. Ujumbe ulishawasili ni Yesu kwa njia ya neno. Ni Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yupo anatembea kuhudumia watoto wake. Ndiye analeta vipawa, ndiye analeta karama, ndiye analeta watu kanisani, ni yeye. Alafu umewekeza nini kwenye ujumbe huu? Nini umefanya kwenye ujumbe huu ambacho kabisa tukikaa hivi nasema hakika, hakika nilishawahi kutoa yote ninayo kwa ajili ya ujumbe huu. Kuna kitu nimefanya ambacho mbingu yaweza kunikumbuka kabisa. Mungu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hebu ninukuu mahali fulani unipate kidogo. Ni kidogo tu nipate, na Mungu akujalie sana tuweze kuona jambo fulani. Amen. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mungu anachohitaji wapendwa sio wingi wa mali, ni moyo. Moyo wa kujitoa, mapenzi halisi kutoka kilindi cha moyo kabisa. Waweza ukawa huna kitu kabisa, lakini ukatoa kitu ambacho mbingu ikasema amina. Bwana tujalie sana. Huo uzuri tulionao sio uweza mkamilifu kwa udhaifu mkamilifu. 43. Yapo mambo madogo tunayofanya, na hiyo ndio sababu tunakuja kanisani, kutaka kujua mahali makosa yetu yalipo na mambo ambayo tunaweza kujiboresha kwayo. Kama tukija kanisani kwa lingine lolote, kusudi lingine lolote zaidi ya hili, ninahofia hatutapata mengi sana kutokana na kuja kanisani. Hatuna budi kuja kutafuta kujua udhaifu wetu, kutafuta kujua mahali petu pabaya na nini yetu, jinsi tuone jinsi tulivyo wadogo, na kuweka matumaini yetu juu ya mtu aliye na nguvu. Ila tunapokuwa na udhaifu, wapo watu wengi wanaopenda kushuhudia ama wanaopenda kuwazia ya kwamba hatujitoshelezi, na kwa hiyo tunafanya huo kuwa uzuri.
tunafanya kuwa huo ni udhuru. Si unasema sina elimu, sina kipaji, siwezi kufanya jambo hili. Na kama ukiendelea na hilo na kufanya hilo kwa njia hiyo, uendelee namna hiyo, basi huwezi ukawa kitu chochote. Ninaingia? Kama mtaendelea kusema sina uwezo, sina uwezo, siku utabaki hivyo hivyo. Huwezi kawa chochote kwa Mungu. Tulikuwa wakati mmoja tuliahidi hapa, ni mifano tu hiyo. Tuliahidi hapa kipindi fulani kila mtu 155,000 kama sijakosea, kipindi fulani 177,000. Watu tukajitoa. Kuna ndugu mmoja akawa hana pa kushika chochote. Akajia wadhamini, kama mtakumbuka. Sasa naomba mniandike ulinzi, nilinde miezi kadhaa, hiyo hela mtakuwa mnailipa huko huko. Utasema huna cha kutoa? Naomba nilale hapa usiku kucha, miezi kadhaa, hiyo hela ninayolipwa ichangie huko. Hiyo ndio ninayohubiri habari zake. Hiyo hali yako ambayo huna kitu ndio Mungu anakutaka. Hiyo. Yaani hiyo ambayo huna ndio Mungu. Kwa nini Mungu aliita watu walio dhaifu? Aliita watu maskini kwenye ujumbe, afa ameagiza sadaka na fungu la 10. Unataka kusema anahitaji utajiri Mungu? Angehitaji utajiri angeita mawaziri, angeita wafanyabiashara wakubwa wako hapa mjini. Kwani mioyo yao simetoka kwa Mungu? Roho zao zinazocheza si za Mungu? Akiamua kutuni sana tuni tu anakuwa waaminio. Kwa nini hajawaita? Kwa nini ameita watu chini, wenye maisha ya chini, kuanga maandazi na hali mbaya mbaya hii, na kuuza sokoni tu biashara utu tudogo, na watoto watuvute shuleni na huku hivi, na maisha yani shida maisha ni shida. Kwenye hali hiyo hiyo Mungu anataka mimi kwanza. Ndio jana wamekupigia simu, mtoto anataka skofizi chuo kikuu milioni 1.5. Na ndipo na Mungu naye anataka hapo hapo. Unaanza na ipi? Sasa tulio wengi nasema kwa sasa hivi Mungu mwenyewe anajua ninavyopitia. Anajua, ndio maana amehitaji umpe. Anajua ninavyopitia, ngoja kwanza nikikaa vizuri. Unajua nataka kwanza nikae vizuri. Aliyekuwezesha hata hiyo, hata akili ya mtoto shule ni yeye. Lakini tunasahau, tunaweka mambo ya Mungu ni ya ziada, tutafanya baadaye, kwanza tumalize mambo yetu. Hayo mambo yako, dunia hii ni ya kwako na maisha ni ya kwako. Maisha yenyewe tumeazimwa. Haleluya. Haya maisha tunayo ni ya mtu. Amina. Na mtu huyo ni yeye. Haleluya. Ni Mungu. Maisha yenyewe kaazimwa, pumzi kaazimwa, hali ya hewa kaazimwa, mwangu kaazimwa, kila kitu kaazimwa, wewe mwenyewe ni wa kwake. Alafu buhusika anataka, unasema kwanza. Yaani kwa lugha nyingine, unataka kufanya kitu gani kingine ambacho sio kusudi na kuumbia? Kwani nilikuumbia usomeshage watu? Kwamba Mungu yaani Mungu alikuumba unasomesha watu? Hiyo sio kusudi. Hayo ni mengineyo wakati tunasubiri kusudi. Ndio unaposubiri kusudi, huyu akisoma sawa na nini, tuziada ndio unamfanyia hivyo. Lakini huku nasubiri kusudi la Mungu. Ikisha kuja kusudi la Mungu, unawajibika. Mengi yote tunayaacha Mungu kwanza. Ukishamaliza na Mungu ndio unabaki umetulia. Ndio huyu yuko si huyu shule gani na huyu yuko shule gani ni sawa. Na kodi si na vitu gani ni sawa. Hivyo ni vya kawaida. Na pengine utakwama kabisa hivyo sawa. Ili kifikia Mungu, hakuna kukwama. Amina. Ikifikia Mungu, unatoa yote ulionayo. John Shariti anaambiwa na Mungu, mpe mchungaji nyumba uliosota miaka 10 ukigonga nzege, mpe. Afu ukimpa, ilikuwa agizo ilikuwa hivi, ilikuwa ni masheti kwa vile tu sijapinga hatujafuata sana. Ukimpa utoke siku hiyo hiyo, ilikuwa ndio masheti, utoke siku hiyo hiyo. Alafu naenda wapi? Mungu hakujibu, utoke tu. Kwa alivotoka hakujua eleke wapi. Nafasi leo kuwepo ni kambi ya utalii. Yani kama vile uende bandarini ambako meli zinatua, wageni waliokosa pa kula wanalaga kule. Au uende kituo cha mabasi Dar es Salaam ambapo msafiri yote akilala
anayemuuliza. Sasa John Sharti alienda mahali kama hapo kwenye kambi ya utalii, ndipo akapanga nyumba kwenye hizo kambi, dola senti 75 kwa mwezi. Mungu akaona sasa huyu ataharibikiwa. Hela yenyewe anayopata ni senti 25 kwa saa, na afanye mambo yake, chakula na vitu gani atasumbuka. Ndio Mungu akamtoa. Ndio akaenda kwenye chumba cha gereji, mna vyuma na oili. Yabidi wafagie waweke vyuma pembeni kwenye ukuta, alafu wakate vyumba kwa mapazia, alafu watandike kitanda fulani cha chuma cha spring, waweke godoro hapo, wapige na pazia, hivi kimekuwa chumba. Kutoka kwenye nyumba uliojenga, uliosota mwaka jana ndio umemaliza, alafu unaambiwa mpe tena. Hata sio mwaka jana, sasa alipomaliza tu kukatokea uamsho, ufufuo eneo hilo. Ulipotokea ufufuo eneo hilo, basi Mungu anamwambia, akamtuma mtumishi wake Saturn, Dr. Saturn. Amefika hapo, hana kwa kufikia, naye kafika kwa kambi hizo. Ndio jioni Shetani anaambiwa mpatie huyo mchungaji, iwe nyumba yake kabisa, tena mwandikiane. Nyumba sio mwazime, mpe kabisa. Yaani sahau, hiyo ni ya kwake kabisa. Wewe utajua kwa kwenda. Na ikawa hivyo. Hii ndio message. Sasa tuweza kukazana, John Shetani alibarikiwa, John Shetani alibarikiwa, nyuma ya maisha ya kubarikiwa. Ibrahim amebarikiwa, Ibrahim soma uone. Amesota miaka 25 kumpata mtoto. Na matusi juu na dhihaka. Wewe baba wa mataifa una watoto wangapi? Mke wake tasa. Bibi kikongwa na zeeka Sara. Paka nakosea katika kumtafuta mtoto. Ndio maana unaona Mungu hata hakumlaumu. Alipopata mtoto kwa Hajira akasema jina Ishmaeli, manake Mungu amesikia. Yaani Mungu amesikia maombi, una haja na mtoto. Ni kweli nimeona kuna haja. Unapenda watoto sana. Hiyo nimeona, lakini sio Ishmaeli, nitakupa mtoto. Sasa wazia, amesota mpaka kaja kapata mtoto. Yaani amesota kiasi cha kwamba mpaka maisha anayoishi sio yenyewe. Na ameenda nchi ambayo hata hajazoea. Nchi yenyewe ina ukame, mifugo inakufa, nyasi zinaisha, njaa inaingia. Ungesema ni Mungu? Ungesema mbona Mungu angemuita mtu mahali ambapo pana ufanisi wa mambo na nyasi zinastawi? Lakini alimweka mahali ambapo hata uchumi ni shida. Afasa ni nchi ya ahadi na nitakupa mtoto. Afu sema atakoleta mtoto anazeeka, anakufa. Sara miaka 90, bibi kikongwe. Afu mpaka njaa ikawakimbiza, wakaenda nchi nyingine ya kigeni angalau wapate nafasi ile waliyosubiri pale. Mambo ni moto. Afu huyo ni Mungu. Ndio message tunayotumikia hapa kwenye ujumbe. Poza pakopa kame na hali ni mbaya, usitoke. Simama hapo hapo. Na kule madhehebuni kuna ufanisi na mambo kwao ni mkeka mkeka. Jamaa juzi tu anaanza biashara, ameshamiri hapo sokoni. Wewe ukifanya inaibiwa, ukifanya inaisha. Ukifuga vinakufa vyote, ukilima shamba havistawi. Paulo afueni mwaminio. Hii ndio message. Usipojua tabia za unayemtumikia utashindwa kuishi naye. Lakini ukishamjua alivyo utaishi naye, unajua yuko hivi, yuko hivi. Kwa umbali tuliofikia tuweza kujua tabia za Mungu. Mahali Ibrahimu ameambiwa ni urithi na nchi ya urithi, ndipo pana shida. Mahali ambako sio urithi pana hali nzuri kwa macho. Mungu ahadi zake ziko kwenye neno. Nchi nzuri ilikuwa ndani ya neno, sio inaonekana, ni ndani ya neno. Tunaishi kwa visivyoonekana, sio vinavyoonekana. Message ndio ina raha. Message ndio ina baraka. Message ndio ina mwana mwenye mamlaka. Message ndio ina nguvu zote ndani ya message. Lakini mazingira ya nje yanaweza kuwa mabaya sana, usijali. Pamoja na hali zote tumepitia hizi, hebu nikwambie, ulishaona neno lina udhaifu? Ulishaona message inayoletwa kila wakati ikoje? Iko super. Kila wakati.
Na ukisikia unasema mbona hii ni kweli? Mbona hii ni yenyewe? Hiyo ndio itazaa hiyo hali nzuri. Hiyo baraka iko ndani ya message. Ni kama tu watu walivyofeli kipindi cha Nuhu, walifeli kwa kutuma vyombo vipime unyevu unyevu kule juu. Haukuepo kule juu. Maji yalikuwa kwenye neno. Mvua ilikuwa kwenye neno. Kwa hiyo kitupa chumu chombo kwa kisayansi kikipima kinasema unyevu hamna. Kwa hiyo Nuhu ni muongo. Sasa wao hawajui. Mungu ameahidi mvua iko kwenye neno. Humo unapimaje? Ni muamini pekee na iamini. Ndio iko ndani yake. Kwa hiyo yabidi ujue baraka tunazozisema ziko ndani ya message. Usiangalie hali ya nje ilivyo mbaya, angalia ujumbe ulivyo wa kweli. Basi hivyo. Nikwambie. Pamoja na hali mbaya ninazopitia, mimi si dhaifu wa kutokuamini. Mimi ni dhaifu kwa maana siwezi kutenda jambo lolote la kiungu, lakini si dhaifu wa kutokuamini. Mimi ni jasiri katika kuamini. Najua ninayemtumikia. Sihangaiki, sifadhaiki, sina shida yoyote. Najua Mungu atatenda. Hata mambo yao magumu vipi, Mungu ana njia ya kutenda. Tunapaswa tumtumikie Mungu bila kujali shida tunayopitia. Sasa nirudi hapa. Ibrahim, pamoja na misoto yote hii, mara uze mke, amekaa kama mhoga mali fulani. Kwa lugha nyingine alikuwa na haribu ahadi ya Mungu. Maana mwanamke ambaye ndio Mungu ataleta mtoto kwake amekuwa mtu wa mwingine. Sara anaenda kuolewa na Abimeleki. Kwa hiyo Ibrahim amekaa na Ben alikaa mhoga mali fulani kwenye pembe alikomweka alale, hata hakulala. Anawaza tu, sasa Mungu, hii ndio nini napitia, hii ni kitu gani? Mbona nchi ile ulisema utanibariki, mbona hali ni mbaya? Mifugo inakufa, nyasi imeisha. Mwaka jana mvua haikunyesha, mvua imetukimbiza. Sasa nafanyeje? Nimekuja huku nihemee chakula kwa hawa majamaa ya madhehebu haya. Yenyewe yamefanikiwa. Kule kwenye message ni hali mbaya. Sasa na nifanyeje? Nguvu za moto ikashuka. Kamwendea Abimeleki. Kasa wewe ni mfu ulipokaa, umechukua mke wa mtu. Rudisha. Rudisha kwa mwenyewe. Sasa unajua, akaanza kumshtaki. Unajua yeye ameniambia uongo sasa. Nakwambia rudisha. Mambo ya uongo hayakuhusu. Sasa na unaporudisha, urudishe na ndama ukatoe sadaka akuombe. Huyo muongo, huyo ni nabii wangu akuombe. Maombi yake ndio najibu. Leo Mungu anasikia maombi ya mwaminio peke yake. Maombi mengine nje ya ujumbe wa saa sio. Maombi Mungu anayathamini yaliyo kwa mapenzi makamilifu ni maombi kwenye ujumbe wa saa. Huu ujumbe ni damu ya Yesu. Kwa hiyo maombi kwenye damu. Maombi ya Habiri ndio Mungu alisikia, sio ya Kaini. Ya Kaini ilikuwa ni madhehebuni, ya Habiri ni kwenye ujumbe chini ya damu ya Yesu Kristo. Na leo damu ni ujumbe. Kama angekaa hapo mhubiri wa kimadhehebu ana upako wa kutosha, akifanya mikono hivi na moto unawaka, na akihubiri cheche zinatokea, na huna neno hata moja kumnyoshia kidore, ana maisha yenye ushuhuda. Na hapa yupo ndugu mwamini aliyerudi nyuma. Lakini ukigusa message moyoni, anasema message ni Mungu na ni mwaminio, ila amerudi nyuma. Na jana tu mlikuwa kwa kikao na msaisha, na ukaugua, unataka mtu kuwekea mikono. Na hapa yuko mhubiri wa kidhehebu, hana neno kwenye maisha yake, yuko vizuri. Na hapa yuko mwamini aliyeanguka jana tu, alianguka na ukaanza kumsaisha, ndugu usifanyage hivi, ukiugua mwambie kuwekea mikono. Huyu mwamini huyu. Kwa nini? Huyu yuko kwenye agano, yule hayuko kwenye agano. Mungu anachoangalia ni agano. Agano leo ni malaki nne. Agano la Mungu leo na watu wa dunia hii ni malaki nne pekee.
Ndani ya mara 4 ndio ahadi za Mungu zitatimia zote. Kabla Mungu hajapiga dunia kwa laana, atabariki watu wa mara 4, na wao pekee ndio bibi harusi wa Yesu Kristo. Wao pekee ndio Mungu anaoangalia kwenye uchumbe. Katika wakati huu ni kwenye uchumbe wa saa. Chochote nje ya ujumbe wa saa hakijarishi. Hata kiwe na juhudi kama Esau hakijarishi. Na uwe mzembe kama Yakobo. Sisemi hivyo kutetea uzembe. Lakini unipate nacholenga. Hata uwe mzembe kama Yakobo. Yakobo alikuwa kwenye agano. Tofauti Yakobo na Esau. Esau alikuwa mchapakazi nje ya ahadi, nje ya agano. Aliyekuwa na maagano na Mungu ni Yakobo. Yeye pamoja na madhaifu yake, kuna neema iko juu. Muda wote inamfuata. Pamoja na makosa yote, haioni makosa. Si kwa matendo. Si kwa matendo mema. Kabla hajatenda mema wala mabaya, ili litimie kusudi la Mungu la kuchagua. Si kwa sababu ya matendo, bali kwa nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Nimempenda Yakobo, Esau nimemchukia. Mungu anapenda bibi harusi wa mara 4, madhehebu anachukia. Haleluya. Mwamini wa ujumbe ni Yakobo, madhehebu ni Esau. Esau alikuwa na juhudi kwa mambo ya Mungu. Anamtumikia baba yake, nabii wa Bwana, usiku na mchana. Anajuhudi sana, anajitolea sana. Madhehebu yanajitoa sana. Sana. Kusaa michango, wao namba moja. Kwaya zilizopambwa, wao namba moja. Zilizopangwa katika utaratibu wa sauti, wakiimba hapa tutafeli. Yaani wao hata hapo wakiweka tu kanda yoyote wakifuatisha, sisi tutafeli. Sauti wakizipanga, wawe wa Katoliki, wao wa Sabato, wakipanga sauti, utafikiri ni malaika wameshuka wanaimba. Wako vizuri. Wanajua nota zote vizuri. Melody zote. Si sauti ya nini? Si ya ngapi? Si ya nini? Wanazijua fika. Mwamini akimba hapo kipiga kinanda hakipigi haikiingiani. Sauti inaenda hivi, kinanda kinaenda hivi. Lakini yeye ndio yuko kwenye agano. Mtambue Mungu tabia zake. Kisha utaishi naye vizuri, utafuata mapenzi yake. Tunajua tabia za Mungu. Huwa nafuatilia agano. Watu walio kwenye agano la neno lake la ahadi ndio uzao wa Mungu. Na cha ajabu alishafanya hivi Mungu, alishaseti hivi. Wa kwenye agano ni wazembe sana kuliko ambao hawako kwenye agano. Ili awatie wivu. Alishaacha iwe hivyo ili kuwatia wivu. Afu Mungu anachofanyaga na ruhusaki wale wawe na kitu kichokonoe hawa. Sasa oneni wenzenu. Nanyi mbona mko hivi? Anainua na kitu kule kinafanya kile ambacho mngefanya. Afu nyinyi haipo. Paka sasa hivi wapi tunafeli? Anaachaga watoto wake wapitie hivyo ili kuwapa changamoto. Na hiyo inawafanya wakae mkao mzuri. Na haiendelei sana hiyo, huwa anafika mahala anakomesha ile. Afa anafika mahala anaingilia kati. Haachi uzembe uendelee, huwa anaingilia kati. Anaingilia kati, anafanya yeye, muda ukifika anafanya yeye. Haijarishi mko wazembe kiasi gani, ataondoa uzembe wote na ataweka kwenye mstari muda ukishafika. Wana wa Mungu wakikosea na wana wa ulimwengu wakikosea, Mungu anachapa wa kwake. Wa dunia anawaacha kwa kosa lile lile moja. Wewe huku kutazama mpira ni kosa. Wale wakitazama haina. Wewe kucheza karata ni kosa wale. Wewe ukinyoa nywele dada ni kosa wale wakinyoa. Hamna. Anaweza kaniana kwa ruga na upako na nywele hamna kipara, amepigana na maswali, amepigana na wanja na hatari kwenye midomo njano au nyekundu na suruali amepigilia na kadhalika. Yeye kule hakuna shida. Wewe ukifanya hivyo umekosea. Na Mungu atakuadhibu huko. Unaona ilivyo tofauti? Kwa nini wewe ni mtoto wa Mungu?
kama tu watoto wake, na kama tukikosea haturudiwi, basi sisi ni wana haramu. Lakini tukiwa wana halali wa Mungu, Mungu huwarudi watoto wake. Kama we ulivyo baba unawarudi watoto wako wakikosea, huwarudi wa mitaani wakikosea, unarudi wa kwako ndio unaowachapa ili wakae. Wa mitaani hawakuhusu, wa kwako leo wazao ndio wanakuhusu. Israeli wakakosea na Moabu wakakosea, wote kwenye uzinzi, Mungu akaua wa Israeli, ndio akawapiga 1024 akawaua wa Moabu, kwa sababu wao wanafanya iliyo ya kwao. Hawa ni watoto wake, yeye anajua jinsi ya kuwanyosha. Lakini pofikia sasa Moabu anataka waonee hawa wanaokosea Mungu, Mungu akasema wewe hiyo niachie, udhaifu wao unanihusu, makosa yao yananihusu, sio makosa yao wewe ndio waonee kupitia makosa yao. Hapo na kuadhibu, na hapo ndipo alicharaza Moabu wanapotaka wasikosee hawa. Udhaifu wetu haumpi shetani haki ya kutufanyia chochote. Udhaifu wetu haumpi wa madhehebu kutufanyia chochote. Na ole wake akitugusa, atakutana na yeye. Udhaifu wetu na makosa yetu yanahusiana na Mungu. Tutamalizana na baba yetu. Kwa sababu hata tukikosea hatutubu kwa shetani, wala hatutubu kwa madhehebu, tunatubu kwa Mungu wetu. Na mwenye kutusamehe ni Mungu. Kama leo Israeli ukiangalia uwalinganishe na vile hadi zilivyo au na neno lilivyo na maisha yao ya sasa wanavyoishi, utaona ni walimwengu wawezavyo kuwa, lakini wana neno la ahadi. Hivyo wamerudi nchi yao ya ahadi, wanasubiri mambo fulani Mungu awatendee. Na muda ukifika Mungu atawatendea. Na ole wako ukiwa dhidi yao. Na ole wako ukipingana nao. Mungu atakuadhibu, kwa sababu wale ni taifa teule la Mungu. Lakini taifa teule la Mungu kama taifa likiwa mfano na vivuri vya mteule wa Mungu huku mmoja mmoja. Wewe mteule mmoja mmoja kwa mataifa, wewe ni zaidi ya Mwisraeli. Kwa sababu wewe ndio mbingu imekuahidi mambo. Wewe imekuahidi inchi sio ile, inchi ya rohoni. Na wewe ndio mteule halisi. Bwana tubariki sana. Mnampenda? Amina. Muda wangu umekwisha, lakini ngoja nisubiri kidogo tu. Niweni kidogo tu. Jambo fulani liingie vizuri. Na Mungu awasaidie wapenzi wa Mungu, na Mungu atusaidie tupate jambo hili. Usiseme sijitoshelezi na ukafanya ni uzuru. Usiseme sina. Sina, siwezi kuchangia mambo ya Mungu, sina. Ukifanya hivyo unajikwamisha wewe mwenyewe. Mungu anataka ambapo huna na una maisha magumu ndipo mtumikie. Ukitoa kitu kwenye hali hiyo ngumu ndicho cha maana mbele za Mungu, kwa sababu umekitoa kwa moyo. Ukitoa wakati unavyotele, hiyo nafasi si ya kawaida tu. Nikikuomba msaada ndugu Chele, unisaidie Jumatano nina kazi. Ndugu Elatano, najua nafasi sina hiyo Jumatano. Maana kuna niambia jambo lako kwangu si la muhimu. Nina mambo mengine ya muhimu. Kwa nitakuja kwako nikipata muda wa ziada. Ndio lugha wao umesema. Unapotoa msaada, toa msaada kwenye muda wako ulio wa muhimu, ndio kutoa msaada. Haleluya. Ndio msaada, ndio maana ya msaada. Unaacha mambo yako muda ule muhimu sana, ndio unapompa mwenzako muda huo ndio wa maana zaidi kuliko ungempa muda wa ziada. Ndugu Gamarieli, tunazima gari lako. Unasema mafuta halina, labda mkiweka mafuta. Hujatupa hilo gari. Hujatoa hilo gari. Mtu akikuazima gari akisema weka mafuta, jua hajakupa. Hajakupa msaada wowote. Ukawa mnanipa msaada gari, weka mafuta kwanza, afu nipe gari. Kwenye hii message tunaamini hivyo. Nikikuazima gari, una gari, naomba gari yako kwa kazi ya Mungu. Kwa kazi yoyote, ndugu ana shida fulani, jaza mafuta gari. Hata kama huna hela, tafuta kokote jaza. Usimpe gari tupu afu na saka weke mafuta. Hapo ni unafiki huo. Walimwengu ndio wanafanyaga hivyo. Kwa hii message hatuna vitu vya namna hiyo. Weka mafuta kisha mpatie mtu kwamba hii gari ni hii, dereva ni huyu. Unaona? Na mafuta umesha, huko ndio kuazima gari. Huko ndiko kumsaidia mtu.
Sio nani hazina sema weka mafuta. Sasa nitaweka mafuta ya 30, kumbe malipo kwenda ni 5,000. Sasa umenisaidia nini? Hiyo 30 ningekodi tu gari ya mtu yeyote angetupeleka kwenda Maroro na kurudi 30. Sasa umeniambia nijeze mafuta, kumbe gari yenyewe inachukua mafuta 50,000. Sasa umenisaidia nini? Jaza mafuta. Jaza mafuta kwenye gari. Jaza mafuta kwenye pikipiki, afu nipe. Hapo ndio nasema nilimazima hela 5 nini? Gari au pikipiki. Hapo ni sawa. Lakini usiseme kaweke mafuta. Sisi hatutaki hivyo vyana. Tunataka ukweli. Mungu anakutaka wakati kitu hicho na wewe una haja nacho ndicho, na hapo hapo ndio Mungu anataka. Wakati ndio umekisotea hiki hapa, ndio nataka useme la, nashukuru, ndio na Mungu anasema nataka na mimi. Ndio mnafika pamoja na Mungu. Sasa hapo ndio mtihani wenyewe hapo. Afu wewe ndio unataka baraka. Unapotaka baraka, hujajua kanuni za baraka. Kanuni za baraka, Mungu hujaribu aone moyo wako ukoje. Kwa ndio hiyo watu wanatega huku nyuma kuna mamilioni, afu wanaomba msaada wa senti moja au shilingi 1,000. Naomba nile chakula. Nimetoka Kenya, ndugu yangu alipigia simu hapa Tanzania, amefika hapa tumepotezana. Sijui hata nifanyeje, sijala chakula tangu jana. Naomba msaada. Msaada ningekupa, kwanza mtu mwenye humjui. Msaada ningekupa lakini sina uwezo hapo saizi. Kumbe uko na 10,000 mfukoni. Na wakati mwingine hiyo 10,000 ungetaka kununua mahitaji fulani nyumbani. Lakini mtu anasema nataka 1,000. Unakosa baraka za Mungu moja kwa moja. Ndivyo kanuni za Mungu. Mungu hujaga mahali ambapo ndipo na wewe una haja fulani, na yeye ndiye anataka hicho hicho. Hapo hapo ndipo wengi tunapishana na Mungu. Mtakumbuka hadithi fulani ya ni maumbile, lakini Yesu alitufundisha kitu fulani. Viko vingi unaweza kufundisha pale. Yesu alikuwa anafundisha pia umasihi wake nani kwenye ule mtini. Alienda kwenye mtini una majani na akategemea kula kitu. Kwamba Yesu alikuwa hajui majira. Na Biblia inasema ilikuwa sio majira ya matunda. Ilikuwa sio majira yake. Kwa mti ulikuwa na uzuru. Yesu, Bwana mkubwa, haya sio majira, umenivamia, sio muda wake wa kutoa matunda. Sasa yani kwamba majira yote ule mti ulitoa matunda ilikuwa ni ziada. Yaani ilikuwa haijalishi. Haikuwa hata na maana hata hii. Yale matunda yote ule mtu ulikuwa unatoa, ulikuwa unatoa wakati tunamsubiri Yesu. Sasa muhusika aliyeuumba yeye mwenyewe, na aliumbwa kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Soma maandiko katika Kolosai. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sisi tumeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Alafu tumekuja na tuko kwa ajili yake. Mwenye mara anakuja na mnyima. Mwenye nacho anakuja na tulimbwa kwa ajili yake. Yaani sisi tuko hapa ni kwa ajili ya ujumbe. Ni kwa ajili ya Yesu. Ngoja nikusomee. Unasema ala, ulikuwa hujui. Ngoja nikusomee. Ninawezaje kushinda? 119. Kumbuka tu unamwishia Mungu. You are living for God. Unaishi kwa ajili ya Mungu. Yaani uko hapa ni kwa ajili ya Mungu tu. Yaani uko duniani sababu yako ni kwa Mungu tu. Amina. Basi. Lakini watu wanasahau. Tukija hapa tuko busy na vingine. Kumbe hata hatukumbiwa hivyo. Unawaza nioeje, nifanyeje, nilimeje, nifugaje, nifanyeje, niwe magari, nifanyeje. Hivyo vyote vinakupotezea na muda. Kusudi lenye likija ambaye ni muhusika anakuta uko busy na vitu vingine. Yaani wewe umemtuma mtu akafanya kitu, akifika kula anachukuliwa na vitu vingine. Unasubiri mpaka unachoka, ameshachukuliwa na mambo mengine. Ndivyo tumekuja huku duniani, tukasahau tulichotumwa. Hivi ulijua wewe hapo ulipo wewe umetumwa? Mlikuwa wengi kwenye ulimwengu wa kizazi, lakini wewe ndio Mungu akaruhusu wewe mwanadamu duniani. Huyu aliyekuruhusu wewe mwanadamu duniani akakujadili uwepo duniani, yeye mwenyewe akakujadili kwa nini? Kwa nafsi yake na kwa maamuzi yake na kwa mapenzi ya uradhi wake akaamua uwe mwanadamu duniani kwa kusudi lake.
alafu unamnyima haki zake za msingi ambazo alikumbia kwazo. Anataka kumwabudu, unasema sina muda. Labda nikimaliza shughuli hii ndio nitapata muda. Labda nisaidie, nina shida 10,000 sasa. Hapa na mimi nina shida na watoto nasomesha. Labda nikishamaliza hayo mambo ndio nitaona, nikipata uwezo nitakutumikia Bwana. Ndio na baadaye unapiga magoti, oh Bwana Yesu, oh Mungu. Anaonaga mnafiki wewe. Wewe mnafiki kabisa. Sasa mchungaji, hata tukiomba mbona msijibiwagi? Kuna kanuni wewe hujazijua. Unafanya siofaa kwa sababu hujajua kusudi lako nini. Kwa ule mti ni Yesu akasimama, akautazama na akatafuta matunda. Kwamba Yesu alikuwa hajua anachokifanya. Kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Sasa alikuwa anajua kabisa huu mti kweli una majira ya kutoa, lakini anatafuta matunda yale. Na njaa imemuuma. Na ule mti kumbe ulikuwa na uwezo wa kutoa matunda, ila ulitoa uzuru kwamba sio majira, aliuacha. Aliulani. Aliulani mti na hauna matunda, na kwa sababu haujatoa matunda kaulani na ukanyauka. Ungeweza kusema ameona ya mti. Kwa nini? Kama kwa habari ya miti ingebidi hukumiwe mbele za Mungu, ule mti ulikuwa hukumiwa kabisa na ulikuwa na makosa makubwa sana. Kwa sababu miti ingesimama, mti mlozi ungesimama ambao ni fimbo ya Haruni. Ingesimama pamoja na ule mtini. Ingesema wewe mwenzangu, mtu ungetoa uzuru kwa Yesu. Mimi Bwana Yesu, unajua ulikuja akawa sio majira ya matunda. Ndio maana nishindwa kukupa matunda. Anasema okay. Mti mlozi, hebu niambie. Mimi huyu Yesu alinijiaga usiku mmoja. Nilikuwa ni fimbo kavu, nilishakauka. Na hata magamba alikuwa ishatolewa. Niko ni fimbo ya Haruni. Lakini mbele zake mimi nipomuona ilibidi nipate uhai. Kutoka kwake nikanyonya uhai. Nikawa na magamba, nikawa na mizizi, nikawa na matawi, nikawa na majani, nikawa na maua, nikawa na matunda yakaiva na kuiva ndani ya masaa 24. Huo mtu ungesemaje? Kwanza mimi ni kwa hata majani sina, huu wa kwanza huu wa Haruni. Ungesema mimi hata majani sikuwa nao, mwenzangu alikuwa na majani ya kutosha. Uhai sikuwa nao, wewe alikuja akakuta una uhai. Tena una matawi. Kwa wewe vitu vilivyokuwa vinatakiwa ni vichache tu. Ni kutoka tu, kutoa tu maua na matunda ya hivi umpatie. Lakini ulishindwa kujua nyakati hizo kujia. Hukumjua aliyekuwa mbele yako ni nani. Aliyekuwa anakudai umpe ndio muwezeshaji. Yaani wewe ungesema tu Bwana, chukua yote unayotaka ndani yangu. Alafu yeye angetuma nguvu ya kuhuisha, ingetoa matunda, maana matunda huwa yako ndani. Hivi mlijua leo sayansi inawezi kafanya nguruwe ambaye hayuko tayari kuzaa baada ya wiki mbili anazaa. Yaani anakuwa na mayai. Yaani hana hajapevuka mayai. Lakini leo wana njia ya kumrutubisha mayai ndani ya wiki mbili, mayai yawepo. Unaona? Na apate dume na alete vitoto. Sayansi imegundua. Kwa sababu mayai yako ndani. Shida ni vichocheo vya kufanya hayo mayai yatokee. Kwa wana dawa ya kumpa nguruwe aharakishe mayai yatungwe ndani. Je, leo kuku hapewi chakula kataga mayai? Usipompa chakula, kuna aina ya vyakula ambavyo ukimpa tu lazima atage mayai. Sasa kama mwanadamu anaweza kufanya hivyo, vichocheo vikafanya hivyo, je, aliyeumba mwenye uhai kama anataka umfanyie kazi na wewe ni maskini na yeye ndio muwezeshaji, sio unamwambia tu nipe nikupe? Bona ni rahisi sana. Mungu, mimi niko tayari kukutumikia. Usisemage sina. Yeye mwenyewe anajua huna. Kwanza kabla hujasema sina, anajua huna. Alafu anipe. Yeye anataka ajue wewe unaelewa, unaufahamu kiasi gani. Nataka unipe. Nipe nauli, natoka Morogoro kwenda Sumbawanga, naomba nauli. Tena nakuja kwenye kevu. Kama una nauli unaweza kunisaidia. Kama unayo. Unajua ni jana tu nilikuwa namalizia mkopo, unajua ni jana tu nilikuwa nafanya hivi, kahela kakaenda hivi kwa magonjwa ya watoto na nini. Okay, sawa.
yeye anakuwa ukisha kumbe kusudi ni wewe, ilikuwa ni wewe ndio muda wako. Ukisha goma yeye huku haombaga na kuja kwa anachukuaga alafu anasafiri. Na umeshamkosa. Yeye wakati mwingine anapita tu mara hii na haji kupita tena. Yesu akampaka mafuta. Yuda akaona wivu. Arhamu hiyo ingeuzwa igawiwe maskini. Unajua Yesu alichomjibu? Maskini mnao siku zote. Mimi hamnami siku zote. Kwa lugha nyingine mimi napitaga mara moja tu. Ukinikosa umenikosa. Ilibidi huyu mama afanye hivi kwa sababu sijikufa tena. Ananipaka mafuta maziko na anafanya jambo la maana ambalo wewe hujui na litahubiriwa dunia na leo nalihubiri. Hapa hapa. Sasa Yuda alitaka yule mama akose ile nafasi. Yauzwe sasa maskini. Kwa hiyo shughuli mnazo siku zote. Shughuli hizo zenyewe ambazo mnazo hizo mnazo siku zote mtafanya tu kwa nafasi yenu. Mimi ujumbe wa saa napitaga mara moja, nikipita mtanikosa. Hivi hili jengo likija kujengwa na hujawahi kujenga utakuja ujenge wapi? Hii jengo linahitaji bati, linahitaji nini hiyo vifaa vya nini? Vikija kununuliwa na hujawahi kununua, utakuja ununue wapi na mabati tunanua wapi? Lini? Na inapita. Hivi tumeanza foundation chini mpaka leo tuko hapa. Wazia ulishafanya nini? Nini umewekeza kwa ufalme wa Mungu? Hivi hamjajua kanuni za Mungu zilivyo? Anaponena neno Yesu anamaanisha ilipo hazina yako ndipo moyo wako utakuwa. Kwa wengi tunawekeza hazina duniani, manake moyo wako ndi kutakuwa. Ilipo hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwa. Hazina umewekeza wapi? Asa msiwekeze duniani mahali nondo wanakula na vinaliwa na kutu na wevi wanaweza wakaiba. Msiwekeze hapo. Asa wekezeni kwenye ufalme wa Mungu ambako vitu havitaharibika. Na hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Umewekeza nini kwa Mungu? Nini umefanya ambacho kikagharimu maisha yako kwa ajili ya ujumbe? Maana yeye alifanya ikagharimu maisha yake kukuokoa wewe. Yeye hakuagizi kitu ambacho yeye hafanyi. Yeye mwenyewe alitoa maisha kukupata. Na umefanya nini kumtumikia? Na umefanya kitu gani cha kugharimu maisha mpaka akikuwa anasema unamaanisha wewe kweli unajua kile nimekufanyia? Je, umetoa maisha kwa ajili ya ujumbe huu au umetoa ziada? Je, uko tayari kugharimia sasa kujua kwamba kumbe niko kwa sababu ya kwa, nimekuja kwa njia yake na nipo kwa sababu yake. Kumbuka tu kwenye ujumbe huu ninawezaje kushinda? Kumbuka tu unamwishia Mungu, una kusudi moja na hilo ni Kristo. Hilo peke yake. Akasema nje ya hiyo hakuna jambo lingine linalojalisha yeye mwenyewe. Kumbe vingine vyote ufanya ni bure. Jambo moja tulonalo duniani ni kumwishia Mungu peke yake. Mengine yote hayajalishi. Yaani uyafanye usiyafanye hata hayamo kwenye mbio za Mungu. Anachotaka kitu cha maana zaidi ni yeye. Mengine yabaki ziada. Mungu abariki. Mzee waweza kuja hapa. Mara moja kidogo tu. Yule mwanamke Mshunami. Yeye alipofanya jambo logusa maisha ya Mungu. Alifanya jambo fulani kwenye mshahara wake. Dada alikuwa na mshahara, mume hakuwa na mshahara. Alikuwa mkulima. Huyu dada alikuwa ameajiriwa jeshini. Na akawa anazeeka hana mtoto na mewaka anazeeka hana mtoto. Huyu mwanamke akaona anayepitaga hapa kwenye upeno wa nyumba yetu ni mtu wa Mungu. Nimemfanyia nini? Huyu anayepitaga anaitwa ujumbe ni wa mbinguni. Umemfanyia nini? Anapitaga kwenye upeno wa maisha yako. Anaitwa ujumbe. Na wakati mwingine njia yake hata unaiona. Una tableti zake, una picha zake. Huaga napita mara kwa mara. Ibadani,
unapomsikiza, unaposikiza sauti yake kwenye kanda, unaposoma kwa tablet, ni mtu anapita kwenye njia ya upenu wako. Ni mtu, na umegundua ni wa mbinguni. Ulishamfanyia nini dada ndugu? Huyu mtu wa mbinguni anaitwa ujumbe wa wakati. Huyu mama kaona maisha yake ni kwa ajili yake. Hata alisoma ni sawa. Wengi wamesoma hawajajiliwa, lakini kuajiliwa kuna maana. Aitaka huu mshahara wangu ufanye kitu fulani kwa ajili ya Bwana. Yule mama alichofanya, akachukua mshahara, akaheshimu ndoa, akamwambia baba, nina kahela fulani hivi nilikuwa nawekeza. Nimeona naye pitaga hapa ni mtu wa Mungu. Unaonaje tumfanyie kitu? Analala kule mapangoni. Hata nyumba hana. Godoro anatandikaga magome ya ndizi na majani ndipo analala pangoni. Unaonaje tumnunulie godoro na blanketi zuri hizi? Hizi mablanketi makubwa haya yakuwe makaratasi. Sio anaita mablanketi gani mazuri sana yenye joto. Apite hapa. Na tumjengee kanyumba kazuri ka kisasa ambapo akija apumzike. Tuweke na mtungi wa maji, tuweke nani? Majenyeni haya mazuri ambayo akifanya hivi kwenye hivi vikontena vizuri vinauzwa sio laki tatu, lakini akifanya hivi anakunywa tu maji. Akasema sawa. Baba akaingia kati wakapiga ramani wakamwita fundi akagharimia huyo mama kitu kikubwa ambacho Israeli yule nabii hajafanyiwa. Anayemfanyia ni mtu wa mataifa, mwanamke. Leo yuko kwa Biblia. Leo kienda mbinguni, siku moja tukifika tutamkuta dada mshunami. Dada mzuri sana. Alifanya kitu fulani kwa ufalme wa Mungu. Ni dada tu wa nyumbani. Wazo likamjia. Na baba sema, wazo likujia kuhusu Mungu ni wewe. Amina. Ni wewe ndio mhusika. Ndio maana nimekuja. Huyu dada alipomaliza hivyo akamtenga njiani. Yule mtu wa Mungu katika safari zake mama anasubia kitu mara kwa mara. Siku moja kama amebahatika kaona hao hapo wanakuja kavaa vizuri, kajiweka sawa. Kafika pale. Bwana bariki. Kasa amina madada. Bwana bariki. Maana alikuwa alishawakaribisha mara kwa mara, kwa alikuwa alishakuwa mwaminio. Bwana bariki. Kasa amina. Bwana bariki. Nguzo wa moto ile ile ndani ya Elia au Elisha ndio nguzo wa moto ndani ya Branham. Ni mtu yule yule. Ile ni nguzo wa moto ile ile. Bwana kubariki. Amina. Bwana. Hivi unijua Bwana kubariki ni salamu ya nguzo wa moto. Inasalimia bibi harusi wa jioni. Bwana awabariki. Na sasa amina. Bwana kubariki nguzo za moto. Kuna nyumba tumekujengea hii inaitwa kanisa katusa hapa. Kakibanda kadogo hapa kama mtaingia kidogo uburudike. Ndio hivi tunamkaribisha nguzo za moto anapopita huku na huku. Aje pitie hapa. Hivi wewe ndio mshunami leo. Fanya kitu fulani kwenye maisha ya uchumi wako. Chochote tunachofanya, kuuza mandazi, si unakaanga nini, si uko saba saba, si uko wapi, si uko shambani, si uko kwa mifugo. Fanya ka kitu fulani kumjengea huyu nguzo ya moto. Anapita na ana mtumishi wake Gehazi. Ndio hao watumishi mbalimbali, huduma mbalimbali ziko pamoja naye kuunga mkono kuzitumikia. Anasema Gehazi akuwa na mosha mikono. Na leo huduma tano zinaosha tu mikono. Zinasafisha tu ujumbe, zinapekua. Aminini ujumbe. Ujumbe ni kweli. Namna hii sisi na kina Gehazi. Sisi wapambe wake tu. Vihelehele vyake. Wanasiasa wanasema chawa wake. Sisi ni chawa wa ujumbe. Ha, nguzo wa moto inapita hapa. Mimi Gehazi sichezi mbali. Basi. Mtu wa Mungu. Samahani. Ufungo huu hapa. Aka, nini mama? Ufungo. Hebu nifuate. Akamfuata sasa. Waweza kufungua hapo. Akafungua. Nini mama? Nimekupa. Mtu wa Mungu nimekupa. Naona unalaga mapangoni kule. Naomba unapopita hapa, unakuja hapa. Ni nyumba yako, uwe huru. Unapopita. Unapopita, utakuwa unapitia hapa. Unapumzika, ameweka kisoma uone. Utasoma utaipata. Ameweka kitanda. Ni Wafalme wa pili 4 utaenda kuisoma. 4 sura ya 4 na kuendelea. Akaweka kitanda, akaweka taa, akaweka mtungi wa maji, akaweka meza. Kwa hiyo ilikuwa ameweka vizuri sana. Ndivyo tunaweza kumfanyia Mungu mahali hapa pa roho wa Mungu kuja. Kila ibada anapopitia wengine atue hapa. Lakini aliyemfanyia nani ni wewe.
mtu wa Mungu alipoangalia mwanamke katika wanawake duniani aliyenithamini ni huyu, mara ono likaja. Sasa kuugua kwa nabii ni kuugua kwa Roho Mtakatifu. Akasema, Gehazi, huyu mama ana shida gani? Ndio hayo mambo yanakuja maishani mwetu kiroho, kwenye huduma, haja fulani uihubiri. Gehazi, huyu mama ana shida gani? Hebu kamwite. Akamwita. Unaitwa na mtu wa Mungu? Akasogea. Nini we mtu wa Mungu? Asema, mama, mimi ni rafiki wa mkuu wa majeshi, naomba uniambie tukupandishe cheo, wakutoe mahali ulipo, wakupeleke cheo kingine. Asa, hapana, mimi sijafanya ili nilipwe. Najaribu nikuonyeshe namna kumtumikia Mungu. Usimtumikie huku unasubiri akufanyie kitu. Asipokufanyia kitu maana kutakata tamaa. Na wengi mna hali hiyo kwamba mbona natoa fungu la 10 sioni matokeo, kama vile haina maana. Hujajua jinsi ya kumtumikia. Yes, sasa mnapomtumikia Mungu kuweni kama watumwa wasio na faida. Na mkifanya msisubiri asante ya Mungu. Semeni tu sisi ni watumwa tuliofanya haya kama wajibu wetu. Hatuhitaji asante yote. Kama mimi niko mtumwa kwa mtu, nachunga ng'ombe, sawa? Ni kijana nachunga ng'ombe, niko na miaka 18-20. Nachunga ng'ombe kwa bosi. Labda mgani hapa ana mifugo yake, niko shambani huko. Nachunga. Baadaye ananiita, "Kijana njoo," nakuja. Sasa ni brush viatu hapo. Na brush. Sasa ingia huko mpike chai, napika. Nampatia. Anakunywa. Akinywa ndio furaha yangu. Sihitaji asante ya mgani. Kwa sababu nimefanya ulio wajibu. Yeye ni bosi wangu. Kwanza nikwambie, nikifanya hivyo nafurahi. Na nitakuwa na mengi leo. Bosi kaniita nyumbani bwana. Nimeshikana kiatu chake nikabrushia. Kiatu cha bosi nimebrush mimi. Unaona ile gari yake ile? Nimeosha leo matairi. Mimi nimeosha, nimesafisha na ndani. Najisikia kufanya hivyo. Kama tutafika mahali tunamtumikia Mungu kwa kujisikia vizuri, hiyo ndio yenyewe. Lakini kama tunamtumikia huku kama tunasema mbona hanifanyii, tutavunjika moyo. Kwa sababu hatujajua jinsi ya kumtumikia. Huyu mama akasema, "Hapana, mimi sijafanya ili nilipwe chochote." Asa, omba neno lolote. Sisi pia ni marafiki wa rais, wa mkuu wa nchi, mfalme. Tukuombee cheo kwa mfalme, akutoe nafasi ya jeshini, akupe vyeo vingine, hata waziri, hata nani. Akasema, "Hapana, naishi na watu wangu. Nina chakula, nina mshahara wangu na nini, sina shida yoyote." Na wakati huo mama ana haja ya mtoto. Hana, alikuwa alishafika mahali alishaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo akawa amekimbia amerudi nyumbani. Bado roho wa Mungu anasumbuka, kwa sababu huwezi kufanya zaidi ya Mungu. Mungu anafanyaga kitu mpaka uone aibu. Basi ono likaja kwa nabii papu. Mama amepakata mtoto. Asa, Gehazi, huyu mama ana shida gani tofauti na hii tu? Asa, hana watoto. Asa, okay. Akaunganisha, anaona kutani sawa kabisa. Asa, akamwita. Akaenda kumwita, "Sasa mama, mwakani muda kama huu utapakata mtoto." Amemaliza. Amempa. Yana wanataka awe hataki, amepewa. Asa, we mtu wa Mungu we. Hao umeshindwa cha kusema. Yaani kanyumba tu aka niko hapa ndio unahangaika we. Paka unaanza na kuniambia vya uongo. Eti mtoto. Mambo ya mtoto nishatafutaga, nikakata tamaa. Na miaka 70. Achana na mimi, akakimbia. Hajakaa vizuri miezi 6 ana mtoto. Yaani mtoto ana ujauzito. Huyo mtu wa Mungu si wa kawaida. Alitamka tu kila isi namna hiyo. Ni neno la Mungu. Inafika miezi 9 mama anajifungua. Nabii hakupita muda mrefu, alipita kwa mbali baadaye sana. Mtoto akakuwa miaka 12. Naona? Nini? Mama alimfanyia mtu wa Mungu jambo fulani, na Mungu akamfanyia jambo fulani. Mungu ukimfanyia jambo fulani, anajua kwenye umaskini wako wa dunia hii. Hivi hujawahi kusoma mali fulani anasema hivi, "Mtumikieni Mungu kwa mali za udhalimu." Ndugu mmoja aliniuliza hilo swali, mali ya udhalimu. Udhalimu ni dhuluma. Sio mali nzuri.
Lakini Yesu alituambia mfano huo, mtumikieni Mungu hata kwa mali ya udhalimu. Namtumikie Mungu kwa mali ya udhalimu ni maisha tulionayo. Hali hii ya maisha na vipato vyetu kwenye dunia ni kama udhalimu. Yabidi ninunue sabuni shilingi 500 niuze 700. 200 nipata. Ni kaujanja fulani tu kaufahamu fulani. Ni kande unga tengeze mandazi, napiga hesabu unga na nini na mkaa na mafuta, napata ni kate vingapi? Tudogo niuze 100. Nikiuza hivyo hesabu, ninunua mfuko 30,000 nitapata 45, kama mali ya udhalimu hivi. Kwenye hiyo 15 ni faida, natoa fungu la 10. Maisha jinsi yalivyo hivyo, haya maisha tulionayo ni ya vumbini, ni maisha ya chini, ni maisha ovyo. Lakini Mungu akataka tumtumikie kwenye hayo hayo, na anatutaka kwenye hayo hayo. Yule kahaba alitafuta hela ya kumpa Yesu kumnunulia mafuta, hamna. Maisha yake yote uzinzi, umalaya. Sasa Yesu amekaa nyumbani kule kwenye nyumba, kwenye sherehe, mchafu. Na kiwezacho kumfanya akanukia vizuri ni mafuta ya bei. Na mafuta ya bei yananunuliwa kwa hela, na hela sina, nizo nazo ni za kuhongwa. Na Biblia inasema alikuwa kama ameshikwa na kichaa. Ni wakati upako umemshika. Kila kifungua kakifundo hivi kakipochi hivi, walimhonga guest ya mtakuja. Guest ya Maweni. Hii ilikuwa guest ya Tanga kule. Naitwa guest gani? Yote anabesa alikuwa anakumwa iki hela fulani, akazikusanya. Akafika zikafika mafuta bei. Ile perfume ambayo leo ungeinunua zaidi ya milioni labda 20. Akaenda kununua. Na sasa alivyomwaga zile pesa kwa muuza duka, muuza duka hakuamini. Sasa wewe unanunua haya mafuta nini? Sasa wewe niache, wewe nipe mafuta kama zinatosha. Akahesabu hela vikatosha, akachukua. Huyu akakimbia kama kichana, nguo zinapepea. Unaenda wapi? Anaenda chumbani akampaka Yesu mafuta. Akaenda kwenye kile chumba cha sherehe, akaingia bila kukaribishwa, akaenda kuanguka miguuni pake. Tunapomtumikia Mungu, usijali dunia itakufanya nini. Usijali nani anasema nini. Ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Acha wakucheke, lakini unajua unachokifanya ni nini. Nabii anasema aligharimia yote alionayo. Yote. Akalia, machozi yakawa ndio maji ya kuosha miguu ya Yesu. Nywele ikawa taulo la kufuta miguu. Alafu mwisho akavunja kile kichupa papo. Harufu iliyotokea humo ni harufu manukato mazuri, yakajaa chumba kizima. Yesu ndiye akaanza kunukia kuliko wote. Akachukua mafuta kamimina, anakaanza kumpaka. Kampaka miguu na huko anaibusu. Ni kuutumikia ujumbe. Hii ni miguu ya Yesu. Ujumbe ni miguu ya Yesu. Tumikia huu ujumbe. Hata wakikucheka sema nye chekeni, najua naye mtumikia ni nani. Mtumikia ni Mungu kwa yote yaliyo ndani yenu. Kama unaimba, imba sauti iliyo nzuri yote iliyo nayo. Kama napiga makofi, piga yote mazuri juwayo. Kama ni kigeregere, piga kicho bora kabisa. Kama ni kushangilia, shangilia kwa nguvu zako zote. Chochote kicho ndani ya uwezo wako, mtumikia Mungu. Mtumikie kwa yote yaliyo ndani yako, kwa sababu uliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Acha wakucheke kama Daudi wa kale. We mchezee Mungu, mwimbie Mungu, mshangilie Mungu. Hata akikucheka, wao hakukuleta duniani, unamwimbia na kumchezea aliyekuleta. Furaha ni wewe ukiamua uwe nayo hapa duniani, au ukiamua uhuzunike maisha yako yote, ni wewe. Jiachie ndugu dada, jiachie mda huu. Kelele za shangwe ziliangusha kuta za Jeriko. Kelele za shangwe zilivunja minyororo kwa Paulo na Sila, na gereza likafunguka. Kelele za shangwe ndizo zitakazo kufanya ushindi mkuu. Kelele za shangwe. Mnampenda, mtumikieni Mungu kwa maisha yenu yote, kwa mali zenu zote. Yeye anahitaji kilicho bora.
Uko tayari kumpa? Uko tayari? Wengi wamefanya kumtumikia Mungu kama vile mashete fulani. Hapa nafanya huko ananuna. Hebu nimalizie moja tu hii. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa pili 9:7. Unaweza kaiandika. Wakorinto wa pili 9:7. Kila mtu atende kama anavyokusudia moyoni. Tenda vile moyoni unavyokusudia. Ukikifanya moyoni nasema sawa. Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeyote atoae Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Toa ukiwa unacheka. Tuje tu kibinadamu, kikawaida tu. Nyie hamjajua, nabii ametuambia Mungu ni mtu. Huwa nahitaji kukarimiwa kama tu ninyi mnavyopendaga kukarimiwa mkiwa wageni. Hivi kwa mgeni afu mwenyeji wako akukarimu, unajisikiaje? Umeenda, unamsalimia, anaenda na shughuli zake. Unajisikiaje? Sio vizuri hivyo. Utafika mahali unakata. Lakini kama anakuchangamkia, unajua tu anavyokupenda. Emwe, umekuja. Emwe, samani, hebu simama baba. Emwe. Umekuja. Fua viatu. Umechoka. Subiri. Unahangaika. Hivyo. Unahangaika. Wanyumbani hawajambo. Wazima. Unakuwa na kiherehe. Kumchangamkia kabisa. Baadaye unapika, kumbe hata hahitaji chochote, ameshiba. Lakini unamletea nani? Anasema hapana, nikuombe, nilikuwa napita tu hapa. Unajua nimetika, hapana nikuombe. Nimeshachinja hapa kuku haraka. Kama huwezi kula hata chakula, naomba kula hata mshikaki. Nikuombe. Naomba tu upokea. Akigoma unafungasha kwenye nini? Kifungashio chochote. Utaenda kula nyumbani. Yaani unajisikia akila ndio furaha yako. Kwamba hata kama ameshiba akale mbele, humpi kinafiki. Kuna mwingine anasema sikia, nyingine ya kinafiki sikia. Ya mwe, kula mwe, kula. Asante ni. Mwe, si munge kula mwe. Si munge kula. Iyo ya kinafiki iyo. Sasa tayari, emwe, si munge kula mwe. Yani tayari umesha kata. Mwe, tukua tunasema munge kula hata kidogo. Umemnyima hapo, we ni mnyimu. Hiyo lugha ya kinafiki. Ya kweli inatoka rohoni. Na asipo, unayempa, asipo pokea hujisikii. Kuna kitu unaona. Ndio maana John Charity akamwambia nabii, ni kuombe. Naogopa kukusaisha. Kwa sababu siwezi kukusaisha, ila ningekuomba tu nielewe. Unapokataa tunapokupa vitu, unazuilia thawabu. Unatuzuia tusibarikiwe. Tunaomba wewe unapokea. Mtu akikupa kitu, pokea. Kwa sababu wewe hujawaomba, wamejisikia wao. Kwa akasema naogopa kukusaisha, ila hilo jambo unatukosea. Tunataka tukupe, unakataa. Sasa tupeleke wapi? Tunataka tumpe Mungu. Mungu tunayempa ni kupitia wewe. Kwa sababu Mungu hatutamrushia kule. Mungu nitaje, hata itaje ni roho. Hahitaji kula, hahitaji kuvaa, ila yeye anataka tukivisha watoto wake, tumemvisha yeye. Tukiwalisha watoto wake, tumemvisha, tumemlisha yeye. Tunavotumikiana wenyewe kwa wenyewe, tunamtumikia Mungu. Hivi ndivyo Mungu. Kwa wana wa Israeli Mungu alisema nileteni ndama. Neteni ng'ombe, neteni sijui nini, sadaka zile zote. Chinjeni hapa. Mimi Mungu nichinjeni nile. Mungu alikuwa anakula. Walipokuwa anachinja, anasema hivi tekestezeni, hivyo kuleni. Ukisoma usome uone, walikuwa analia pale pale hekaruni. Asa kuleni. Walikuwa wanakula. Wanavyokula ni Mungu anakula. Amina. Kuleni. Na wakitoka hapa, sasa Mungu amepokea sadaka zetu. Mungu amepokea.
walikuwa wanakula pale pale. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo Mungu alitaka watoto wake watumikiwe. Ni tunapowatumikia watoto wetu tunamtumikia yeye. Yeye ndivyo ameweka utaratibu wake. Bwana awabariki. Nampenda. Sijajua kama nimeufikisha ujumbe au la. Lakini kwa namna fulani leo katokatwa Mungu ataunganisha ndani yenu. Ni wakati hali ni mbaya ndipo Mungu anakutaka umtumikie. Sio wakati na nafasi. Ni wakati uko na wakati mgumu. Fanya kitu fulani cha kukuumiza kumuonyesha Mungu unampenda. Huyu dada aliyekukarimu akachinja kuku, tena kuku waka nataga mayai. Na kuku anayemtegemea ni kuonyesha anavyokupenda. Yuko tayari aingie hasara lakini akufurahishe. Na we ni mgeni unapita tu. Yuko tayari aingie madeni tabaka nalipa pole pole, akuletee soda na kuletee na wali na nini. Kumbe ameingia deni kwa mwenye duka kwa mangi kule, atabaka nalipa pole ili tu ufurahi. Nini? Anakupenda kiasi cha kwamba yuko tayari kukugharimia kwa hali. Ndivyo Mungu anavyotaka tumfanyie. Umeelewa dada ndugu? Wangapi wameelewa? Wanyoshe mikono. Amen. Hivyo rahisi hivyo. Pata fungu la kumi lako. Pata fungu la kumi lako. Fika mara, huenda usifanye kila muda hivyo kwa sababu ya mazingira. Lakini ukipata nafasi, ingia mahali fulani. Afu mwambie Mungu wa Abraham, nakupenda. Umenipa hiki. Kuna watu wanakufa barabarani hawana kipato. Mimi umenipa hiki kichache. Mungu, sina cha kukupa. Naomba upokee napokutolea. Pokea fungu langu la kumi, pokea sadaka. Mungu, utapokea. Naomba upokee. Kama kweli unamaanisha kunipokelea sadaka yangu, naomba iwe hivi. Nina mama yangu anaumwa, mponye. Nina kitu fulani, nifanyie hivi. Nina jambo fulani, nifanyie hivi. Na Bwana sema hivi vimatoleo vina ahadi nyuma yake. Amina. Nabii anasema, Biblia tumesoma, wakati Ibrahimu alipomtolea Mungu Isaka, malaika karudi mara ya akasema, nimeona ulichofanya, hukunizuilia mwanao wa pekee. Kubariki nitakubariki, kuzidisha nitakuzidisha. Baada ya kufanya nini? Ameona moyo kwamba huyu mtu si waka waidi. Yuko tala kose mtoto anipate mimi. Hivi ndivyo Mungu anataka ufanye. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Mahali popote ambapo unaona neno limegusa maisha yako, kwa sababu tumekuja tuone udhaifu wetu uko wapi na tujiboreshe pale ambapo tumeona udhaifu wetu. Ninaona sasa ndugu Ela Tano, ndugu yangu wa thamani, na kushukuru umenifungua kitu fulani namna ya kumtumikia Mungu. Wakati mwingine nilikuwa sijajua umbali huo. Leo kuna kitu kimefunguka papo. Naomba uniombee. Najua Mungu atanisaidia kwa sababu nimeona jambo fulani. Unaweza kainua mkono kasema niko hapa. Mungu nikumbuke. Bwana Yesu, mimi mwenyewe nimeinua wa kwangu. Naomba kanisa mniombee. Wakati moja nilikuwa na kaduka kamoja tu Makuzani. Nikakalungurisha kote, hela yote nikaleta hapa tunaponunua kiwanja. Mungu aniguse tena. Nifanye kitu fulani kwa ajili ya nyumba yake hii. Sijafanya vile ninavyotaka nifanye. Moyoni najisikia kumfanyia zaidi. Kwamba kuna naweza kugusa kitu fulani cha maisha yangu. Nikamfanyia Mungu nyumba hapa. Inahitaji mtu mmoja au wawili. Kuwa kama John Shariti. Kutoa walichonacho. Wakapiga nyumba hii. Wakampiga Mungu bati nyumba yake. Inahitaji tu mioyo miwili mitatu iliyojitoa kwa ajili ya Bwana. Mali na vyote ni vya Bwana. Sisi wenyewe ni wa Bwana. Daudi akasema, sisi ni nani? Na watu wangu ni nini? Mbona
tumetoa vilivyo vyako mwenyewe. Mbona umetupa wewe kisha tukakutolea mwenyewe? Kwa hiari yetu tumetoa kwa furaha. Bwana Yesu, mikono yetu imenuliwa juu. Unaweza ukatusaidia mioyo kama ulivyomsaidia yule mwanamke wa Sarepta. Ulimwambia Elia, nimemwandaa mwanamke wa Sarepta. Tuandae Baba. Ni wewe uandae moyo. Moyo unauandaa Bwana kama ulivyomwandaa yule mwanamke wa Sarepta. Katika utoaji unaandaa moyo. Jalia tukutolee, tukutumikie kwa mali zetu, tukutumikie kwa hali zetu. Mungu, naomba utusaidie. Mioyoni mwetu tunatubu yale tulikosa ufahamu, kujua kwamba wewe huwa unafanyaje katika kubariki mtu kwa mambo ya mahitaji, kwa mambo ya kawaida ya kimwili. Kumbe ni wewe unaye kuja katika njia rahisi, na unataka utumikiwe kikawaida tu, kama Suzana na Maria Magdalena na wenzake walivyokutumikia. Walikupikia chakula katika safari zako za Galilaya na Yerusalemu. Walijitolea wale kina mama kwa mali zao kukupikia chakula. Kokote ulikosikia kuna mkutano, walikuja wakasema, Yesu, hamtahangaika, tutakupikia chakula hapa. Walikufulia nguo zako, walikutunzia sandozi zako, wakapiga dawa, wakapiga brush ili usiende na sandozi zilizochanika. Walikufanyia kila wanaloweza kufanyia. Baba, wewe unapita tena. Unapita hapa Sumbawanga. Unapita hapo kwa ndugu yeyote, dada anayesikiliza. Unapita tena kwenye maisha yake. Kando ya maisha yake, kwenye ukuta maisha yake unapita. Njia yako inapita hapo. Anaweza kukukinga njiani akakufanyia jambo kama yule mwanamke Mshunami. Mikono yetu imeinuliwa juu. Jalia Baba, wewe uliyetupa mishahara tukaajiliwa. Tuliosoma ni wengi, tulioajiliwa ni wachache. Ni wewe uliyetuajiri ukatupa hizo ajira ndogo na mishahara hiyo. Hiyo hiyo inatosha kukutumikia. Ni wewe uliyetupa akili na ufahamu, tukawa wababa wazuri kwenye nyumba na mipango mizuri. Tukawa na miradi mizuri na ofisi nzuri. Tuweza kufanya biashara tukapata chochote, tukakupatia Yesu. Tusaidie Bwana Yesu. Mungu, umeona wadada wajane tulonao. Wengine yo vijana, wengine mabibi kabisa. Wanaweza kaguswa kama wajane wenzao walivyoguswa kwenye Biblia. Tumeona wajane walivyojitolea. Tumeona hata yule mjane aliyetoa visenti vyake vichache ambavyo alitoa kwa ajili ya angeweza kutumia kwa ajili ya maisha yake na watoto, lakini alikupatia wewe Bwana Yesu. Alitoa hazina na alikuwa anakutumikia wewe, na ukasema huyu mama ndiye ametoa kuliko wote. Pia dada Hati Wright alikuwa mjane, yeye aliahidi kutoa dola 50. O Mungu, dola 50 kwake ilikuwa ni pesa nyingi sana, ilikuwa ni vigumu kwake kuzipata, na akawa ameshatoa 20, ikawa imebaki 30, na nabii akataka ailishe. Mungu akamwambia acha atoe, acha atoe, nina jambo mbele ya maisha yake, kuna kitu nimemwekea mbele. Oh Mungu mpenzi, leo yuko mjane fulani, umemwekea kitu mbele. Oh haleluya, siku moja Bwana Yesu, huyu dada Hati righti, haleluya, moyoni mwake akajawa na furaha, akasema hiyo ni kweli ndugu Branham. Na ukamchangamkia dada, ukampatia ofa ya bure, ukasema omba lolote Mungu akutendee. Lakini yote hayo ni kutokana na jinsi alivyojitolea kwa Mungu kwa moyo wake wote, na ukawapa watoto wake uzima wa milele. Waweza kutenda jambo fulani leo asubuhi, mchana huu leo, kwa ndugu na dada fulani, roho wako yuko hapa kutusaidia. Tenda jambo fulani. Mungu wa kweli, wewe ni Mungu. Bado wewe ni Mungu wa dada Hati Wright. Wewe ni Mungu wa yule mjane ambaye mtoto wake alifariki na Elia akiwa pale, na akapanda naye kwenye ghorofa juu, na akamlalia huyo mtoto, na mtoto akawa hai, na kamrejesha kwa mama, kwa sababu mama ni mcha Mungu.
Tunahitaji mama mcha Mungu. Oh Bwana Yesu, tunahitaji baba mcha Mungu kama John Shart, walio na moyo wa kujitolea kwa ajili ya Bwana. Wanaweza katoa yote walionayo, si kwa sababu wana uwezo, bali kwa sababu wana ukarimu na wanampenda Mungu. Wewe uwa unapima moyo, unaujaribu moyo, kamjaribu Ibrahimu uone kama ni mkarimu. Wewe mwenye ulimpa Isaka, kisha wewe mwenye ukasema nipe Isaka, akakurudishia. Wewe uliona moyo. Tunahitaji mioyo inayojitolea kwa Mungu. Tuondolee mioyo ya uchoyo, tuondolee mioyo ya binafsi, tuondolee mioyo ya unyimi, tupe mioyo ya kujitoa. Tuliumbwa kwa njia yako na kwa ajili yako. Niko hapa kwa njia yako na kwa ajili yako. Siko kwa ajili ya kitu kingine. Mengine yote haijalishi. Ni jambo moja nimeletewa duniani, ni kumtumikia Mungu. Oh dada ndugu, moyoni mwangu mewaka mchana huwa leo kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Oh Bwana, nipe maisha mengine mengi sana nipate kukutumikia. Oh Yesu Kristo, naona bado sijafanya jambo lolote. Nisaidie Mungu, nipe muda tena, niongezee muda kutosha nikakutumikie Bwana Yesu, kwa maisha yangu, kwa mali yangu, kwa yote nilionayo. Ninawadai familia yangu, waokoe watoto wangu wote Bwana, kuanzia Stani hadi Yusufu mdogo. Naomba wote waingize kwenye ufalme wako. Niokolee watoto wangu Bwana, nimejitoa hivi kwa ajili ya wengine. Naomba watoto wangu waokoe Bwana, nisaidie Mungu. Niokolee mama yangu, niokolee dada yangu, niokolee ndugu zangu, kuanzia dada mkubwa hata mdogo. Nyumba nzima, okoa nyumba nzima, ponya watu wangu Bwana. Nisaidie Mungu, na kupenda Bwana Yesu. Okoa ndugu na dada hawa ambao umeniita kwenye ujumbe nao. Naomba wasaidie Bwana Yesu. Naombea wahudumu wenzangu wote duniani kote. Mungu mpenzi, tusaidie Bwana Yesu. Jalia kwamba utawabariki wao na nyumba zao, wao na wake zao na familia zao na watoto wao. Wabarikie wote watoto wa Mungu wa malaki nne, watumishi wa Mungu wanaojitoa kwa ajili ya wengine, waaminifu katika ujumbe wa saa. Okoa familia zao. Tunakuhitaji, maisha yetu tunarejeza kwako. Tunakushukuru kwa yote unatutendea. Asante kwa mikono iliyokuwa imeinuliwa juu, na asante kwa kuwa umejibu. Asante kwa kuwa umesema ni kweli, umejibu, na mioyoni mwetu umejisikia umejibu. Tutakutumikia Yesu, chochote kitakacho tuambia moyoni, jinsi ya kukufanyia tutafanya, kama John Shariti alivyoambiwa, tutafanya Bwana. Mungu, umeweka jambo fulani moyoni mwangu, nisingelisema mbele za watu hawa, ingeonekana ni ushawishi. Nataka nilifanye mimi kama mimi. Naomba unisaidie. Utanisaidia Baba, ninakujitolea kwako kwa ajili ya utumishi wako. Sikujitolea tu kwa ajili ya huduma, bali na mali nilizonazo na chochote chonacho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi ni nini, ni nani? Hata hivyo ni chombo tu cha Mungu kisicho na faida. Nimefanya tu yaliyo wajibu wangu, na kuahidi Bwana Yesu nitakutumikia. Naomba unipe vitu nikutumikie, nipe pesa, nipe mali nikutumikie. Nitakapowekeza kwenye ufalme wako, moyo wangu utakuwa hapo. Siku moja maisha ya dunia hii yataisha, na vyote vilivyomo vitaisha. Ndipo nitaenda mahali hazina yangu ilipo. Tanisaidia Mungu wangu. Sante kwa ujumbe huu. Sante Yesu. Wakati tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, kama yupo mtu anasema moyoni mwangu nimejisikia kumtumikia Mungu, na uamini ujumbe huu, nataka niwe mwaminio, nataka niende mbinguni, nimechoshwa na dunia hii na mambo yaliyomo, waweza kuja dada ndugu yeyote, nami moyoni mwangu niko tayari kukuombea. Karibu, waweza kuketi.
Karibu yeyote na muinamishe vichwa vyenu mkiwaombea watu hawa wanaokuja wampokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nataka wale kwanza wanaotaka kumpokea, kama mmebatizwa hapana, wanaotaka kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nitawaombea shida zenu baadaye. Nataka tu wale ambao wanasema nataka nibatizwe, niwe muamini wa ujumbe, nataka niwe safarini pamoja na nyie, nataka niambatane na watoto wa Mungu kwenye safari ya kwenda mbinguni, na wakaribisha mchana huu leo kwa moyo wenye huruma wa Bwana Yesu Kristo. Yeye aita nasikia kuitwa na sauti yako nika safiwe kwa damu uya kwa ikwa kwako nimesogea mtini pako 40 katika tenzi safi kwa damu ya kwa kikwa kwako ni nyonge kweli. Dada yangu, unamkubali Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha? Nipangu. Amen. Bwana Yesu Kristo, mbariki binti huyu anayejisalimisha. Naye yuko tayari kwa yote, kama wale wanawake walioanguka miguuni pako wakalia na machozi yao yakawa yanakuosha miguu na nywele zao zikakufuta vumbi yako yote na wakakupaka mafuta. Acha huyu dada achukue shutuma na jina la Yesu Kristo. Hata jali nani anamcheka, nani anamdhihaki, alikuja peke yake, atarudi peke yake. Dada, Bwana Yesu Kristo akupokee katika ufalme wake, akusamehe yote uloishi vibaya hapo nyuma. Naamini moyo wako umewaka kwa ajili ya Bwana. Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Utakapoenda kubatizwa kwa maji, Roho wa Bwana miminike ndani ya moyo wako, ukamwishie Mungu na ukamshuhudie kwa watu ya kwamba nimekutana na mpenzi wa moyo wangu, nimekutana na mpenzi wa maisha yangu, nimekutana na yule aliyenitungisha mimba kwa mama, nimekutana na yule aliyenifanya niishi duniani, nimekutana na yule ambaye maisha yangu yakikoma atanichukua kwake. Anaitwa Bwana Yesu Kristo, mpenzi wa nafsi yangu. Mungu akubariki, na iwe hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki dada kipenzi, shaloni. Bwana Yesu aliyekuondolea pepo zote na aliyekuondolea shida ya mwili wako, sasa ameidai nafsi yako. Nafsi yako inampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unamkubali awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha? Nimemkubali. Amina. Bwana Yesu, msaidie binti yako huyu ya kwamba utamtangulia na kumsamehe mapungufu na makosa na dhambi zote alizozitenda siku za nyuma, na kutokuamini kote utamuondolea. Utampa kudumu na imani na ujumbe wa saa, utampa kudumu kwa mwaminifu, utampa na haja ya moyo wake, utampa na watoto kwenye tumbo la uzazi wake, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyemwokoa dada Sharon, mwokoe na mume wake, mwokoe na watu wa ndugu zake anaowapenda, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki dada, uwe na wakati mzuri, ukamwimbie Mungu nyimbo, ukamtumikie. Watu watakuona kama kichaa, lakini wewe ni kichaa wa Yesu. Utasema mimi ni kichaa wa Yesu. Watakuona kama umechanganyikiwa, lakini hujachanganyikiwa, ndipo una akili timamu. Ukashinde mapepo yote, ukashinde majini yote, ukashinde nguvu za uchawi, ukaishi kwa ushindi. Bwana Yesu akubariki na kutangulie katika jina la Yesu Kristo. Unapoenda kubatizwa katika ubatizo wa kweli wa Kikristo kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana miminike ndani ya moyo wako, nguvu za Bwana zikakujilie katika jina la Yesu Kristo. Amina. Dada,
Bwana Yesu Kristo akubariki, yote unayohitaji yatendeke sawa sawa na unavyohitaji moyoni. Unamkubali Bwana Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nina Mungu msaidie binti yako. Waona binti huyu katikati ya familia, katikati ya ulimwengu. Umemwita yeye na amesikia wito moyoni, akasikia kuna kitu kinamvuta kwamba wewe ni mwaminio, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni dada kipenzi wa Yesu. Yesu Kristo kipenzi cha moyo wako autawale moyo wako, akusamehe na yote yote yote, ajalishi ulifanya nini, ulitenda nini. Bwana Yesu, yote atupie katika bahari ya usahulifu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu wako, pokea amani yako, pokea shalom ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Unapoenda kubatizwa, nguzo ya moto ikuandame. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina. Haleluya. Safi kwa damu. Jana unamkubali Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Amina. Mungu mbarikie kijana huyu, moyoni mwake amesalimisha maisha yake. Yote anakupa wewe, mbebe mtoto huyu kama John Sharti uliyemwita akiwa kijana mdogo, akadumu kuwa mwaminifu, hakujichafua kwa ulimwengu, bali alidumu kuwa mwaminifu kwa ujumbe, kwa neno la Mungu lisiloshindwa. Hata alipokuwa madhehebuni alikuwa mwaminifu, na hata kaingia kwenye ujumbe akiwa mwaminifu. Mungu akubariki. Mungu akusamehe yote uliyoishi vibaya katika ujana wako. Mungu moyoni mwako aliyeanzisha jambo hili akalimalize mwenyewe, kwa kuwa yeye alisema ndio mwanzo wa imani yetu na ndiye malizaji wa kila kitu tunachohitaji katika wokovu. Bwana akakutangulia na kujaza Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Mungu abariki, maweza kurudi kwenye viti. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Ya kwa ni kwa kana, kama kuna mtu anajisikia kutubu na kuweka maisha yake vizuri, na ameona makosa na mapungufu mahali alipo, na akasikitika kwa kupoteza muda kwa vitu visivyo na maana, na akajiona ujinga na upumbavu wake, saa mchungaji niombee, mimi ni huyo ambaye nilishindwa kupata ufahamu kujua namna ya kubarikiwa, nami nahitaji kubarikiwa. Lakini asubuhi ya leo nimeona ukweli. Unaweza ukainua mkono popote ulipo, tukaomba pamoja nawe. Okay, mikono mingi sana sana kanisani, na kwenye simu, kwenye YouTube, kwenye ulimwengu wa mtandao, waweza kunyosha mkono wako popote ulipo, kasema niombee ndugu yangu wa thamani, takuombea kwa moyo wangu wote. Na Mungu akubariki, kamtumikie Mungu kwa yote yaliyo ndani yako, mweke Mungu nafasi ya kwanza kwa kila jambo. Bwana Yesu, jinsi mikono hiyo ilivyoinua juu inamaanisha chini ya mikono hiyo kuna mtu, kuna maisha, kuna moyo ambao umejisalimisha na kuweka wazi mbele zako mambo yote. Naomba wasamehe yale walizembea na yale hawakujua jinsi ya kufanya, au walijua lakini wakazembea. Wasamehe Bwana Yesu. Sisi ni wanadamu, tuna changamoto nyingi za mazingira. Wakati mwingine tunazuiliwa na ratiba na mazingira, tusamehe Bwana. Nasi kwa neema yako tunaomba tushike mkono na tukakutumikie vizuri. Tumeona wakati tunapokuwa wadhaifu na wakati tunajisikia hatuna uwezo, ndio wakati ambapo unatuhitaji ututumie. Sasa Bwana, jalia ukatupe ufahamu, wakati mwingine mambo haya situpite Bwana. Tutambue wakati wa kujiliwa kwetu, wakati unatuita, unatusukuma mioyoni mwetu jambo fulani la kufanya. Nasi tunapojiona kama vile hatuna uwezo huo, ndio kumbe wakati mzuri ambapo ungetufanyia. Tufanye tuwe na ufahamu kama Musa wa kale. Alifahamu yeye kwa akili yake na vipaji vyake ameshindwa. Ndipo alipogundua hawezi kabisa na akafika kuchoka kabisa. Ndipo ukamtokea na kumfanya awe mtumishi wako halisi.
hakutegemea kipawa chake tena, hakutegemea vipaji vyake tena, hakutegemea nguvu zake tena. Ukabadilisha kila kitu kwake mnamo dakika tano. Fanya hivyo kwa watu hawa, kwamba utabadilisha maisha yao kiroho na kimwili na kiuchumi. Mungu mpenzi, tunajitolea kwako. Inua watumishi wako miongoni mwa kundi hili, ni wale ambao wanajiona si chochote, si lolote, nao wanajisalimisha kwako, ndipo wewe waweza kuwatumia sasa, wanapojua kwamba wao hawawezi jambo lolote isipokuwa wewe umelifanya. Weka utumishi ndani yao kama mlivyoahidi katika Yoeli 2 ya kwamba siku za mwisho utamiminia na roho wako ndani ya wote wenye mwili, watumishi wako wa kike na wa kiume na wa kike. Baba, waweza kumfanyia bibi harusi wako jambo fulani. Tumechoshwa na jangwa la muda mrefu na ukame wa kiroho, nasi tumefika Kadesh Barnea kiroho, nasi tunajua nini tunafanya. Ndipo si muda mrefu tunaukabiri Yordani, na si muda mrefu tutaingia nchi yetu ya Kanaani. Jalia kwamba utatufanya wana wenye mamlaka. Moja siku hizi roho wako akikupa taarifa juu ya maisha ya watoto wako na jinsi wanavyosonga mbele wakistahimili majaribu yote wanayopitia, wamelazwa mahospitalini wakilala chali wakifa, lakini wakasema hata tukifa tutamtumikia. Wamejaribiwa kwa njia za uchumi kudorora na wakawa na hali mbaya na madeni, wakasema hatuachi ujumbe. Mungu ni kweli, ndipo wewe unajua walivyopitia. Naomba kwamba utainua maisha yao ya kiroho na utawafanya vipeo vya Mungu vilivyotambulishwa kizazi hiki. Baba, umechukua mganda katika kizazi hiki, mganda wa kwanza ulioiva, William Marion Branham, nawe ukauchukua mganda na kuutikisa mbele za kusanyiko. Tunachukua ujumbe wa Branham na kuutikisa mbele za kusanyiko. Ndipo mazao yaliyobaki shambani, wana na binti za Mungu wako tayari kukomaa, na wawe ni mbegu za kuvunwa moja siku hizi. Basi jalia wakafikio kipeo hicho cha wana wenye mamlaka. Mungu, na bariki mioyo yenu nyote mloahidi kumtumikia Mungu kwa maisha yenu yote, kiroho, kimwili, kiuchumi. Mungu awape yote mnayohitaji. Mungu awafanikishe. Kae ndugu na dada wa rohoni, mkajue ni nini makusudi ya Mungu kuwaleta duniani, mkamtumikie kwa mioyo yenu yote. Mungu, bariki maisha haya yaliyopokea ujumbe vizuri. Baba, wameruka vihunzi vingi, mashimo na mabonde na milima na miteremko mingi, lakini hatimaye wamesimama kwa kuwa umewatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mapungufu na makosa njiani waliofanya yote, Bwana, wewe unayafunika kwa damu, na siku yafunika tu unayaosha na kuyaondoa kabisa, na watakaswe na damu ya Kristo kwa ujumbe wa saa. Mungu ayabariki maisha yenu. Mungu awatangulie, nguzo ya moto iwaongoze, nguzo ya moto iwanenee majumbani mwenu, maishani mwenu, nguzo ya moto iwastamilishe kushinda kila jaribu. Nanyi ni uzao Ibrahimu, kamiliki malango ya adui. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu awastahimilishe kusimama sawasawa, na muwe na moyo wa ukarimu kwa ajili ya ujumbe. Mkaukirimu ujumbe, mkautumikie ujumbe, mkawe tayari kujitoa inapohitajika, maisha yenu yote kwa lugha nyingine, kwa nguvu zenu, kwa maombi, kwa fedha zenu, mkajitoe, na Bwana awe pamoja nanyi. Mungu awasaidie katika jina na Yesu Kristo. Kama mnaumwa, Mungu akaponye magonjwa yenu yote. Mungu akawatie nguvu na mkaishi mkiwa na afya tele. Haijarishi unaumwa nini, sahau kabisa. Baada ya kutoka ibadani hapa, sahau kabisa. Yona alikataa hali zile za alizopitia, changamoto zote alizopitia za kumezwa na mdudu wa nyangumi, huyo samaki mkubwa, na kuishi na kuenda chini ya bahari kabisa, chini ya bahari, chini kabisa,
Yona alikataa, na alipokataa akasema ni ubatili, na akaomba maombi ya imani kuelekeza macho yake Yerusalemu, na Mungu akasikia maombi na yule samaki akamtema, akatoka kwenye ile jaribu kubwa. Mungu unakusaidie, kataa magonjo, magonjo ya kufisha yakatae. Hicho kisukari, vidonda vya tumbo, hiyo pressure, hivyo vyote vinavyokusumbua, sahau kabisa. Bwana Yesu nakuponye kabisa. Na ukitoka hapa ibadani usikumbuke kabisa, haijarishi ni kitu gani. Mungu naoponye wote. Napo wakabizi katika mikono mitakatifu ya Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Lenguzo wa moto ulionizungumzia nami nikaizungumzia, lononyesha ujumbe nami imenileta umbali huu, hiyo iandamane nanyi, ndio iliyohubiri ujumbe ndani ya Branham, ndio iliyosindikiza ujumbe popote ulipo. Na nguzo ya moto iwaandame, naamini katika nguzo ya moto, naamini yule yule Mungu ambaye ni nguzo ya moto kwa kanisa la kwanza la kina Petro, nguzo ya moto hiyo hiyo ipo mpaka leo. Mungu wasaidie watu hawa katika jina la Yesu Kristo, amen.